virusi vya ukimwi sifuri, na tuwe na unyanyapaa na ubaguzi sifuri, lakini tuwe na vifo vinavyotokana na ukimwi pia vifikie sifuri. Nimalizie kwa kumshukuru pia sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu Muda, kwa uongozi wake ambao amekuwa akitusaidia, akituongoza tume ya kudhibiti ukimwi katika maeneo mbalimbali na vile vile katika kutuwezesha kuwa na sauti ambayo ya serikali inaweza kuwa ya uongozi kwa wadau wetu wanaotekeleza masuala ya ukimwi hapa nchini. Asanteni sana. Asante kaka Isangu kwa kuwakilisha na kuwasilisha tamko fupi na thabiti kutoka TACAIDS. Naomba nikaribishe ujumbe kutoka wa watu wa Marekani, USAID, kaka yetu Gray Saga. Naomba nikukaribishe nawe tukupe nafasi. Naomba tumpigie makofi anapokuja mbele. Na nitaomba ndugu Khalid Ngaramo nawe uwe tayari tafadhali. Tanzania juu, mapambano dhidi ya ukimwi juu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Jobu Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge, mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa serikali, waheshimiwa wageni waalikwa, ninayo furaha kubwa kuwa nanyi hapa kwa niaba ya serikali ya Marekani katika tukio hili la leo la kuzijumuisha jumuiya za kidini katika mapambano dhidi ya ukimwi. Na tumezungumzia pia na TB. Mpango wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi PEPFAR unajulikana nchini Tanzania kwa kuwa umewajibika katika uwekezaji wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 4.8 katika kupambana na janga la ukimwi katika kipindi cha miaka 15 iliyopita. Au unaweza kusema serikali ya Marekani imewekeza zaidi ya shilingi 200,000 za Kitanzania kwa kila mwanaume, mwanamke, mtoto, kila mmoja katika juhudi kubwa za kupambana na kulishinda tishio hili la kiafya. Na tunaendelea kufanya kazi kwa ukaribu na serikali ya Tanzania, viongozi wa dini, mashirika ya dini na wadau wengine katika kudhibiti ukimwi. Vifo vinavyotokana na ukimwi vimepungua kwa takriban 80%. Kutoka vifo 110,000 mwaka 2003 hadi vifo 24,000 mwaka 2018. Pia kutokana na juhudi zetu za pamoja, takriban Watanzania wapatao 1,200,000 wapo katika matibabu ya kufubaza virusi yanayowezesha kuishi maisha marefu na yenye afya. Mafanikio haya ya mpango wa kupambana na ukimwi Tanzania yamejengwa katika ushirikiano bora, ikiwa ni pamoja na ushirikiano na viongozi wa dini ambao wengi wao wako hapa leo. Viongozi hawa wapo katika nafasi nzuri sana ya kubadilisha mienendo na imani zinazohusu virusi vya ukimwi na ukimwi, kusaidia katika kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania, hasa kwa vijana, na kuongeza upatikanaji wa huduma za tiba zinazookoa maisha. Serikali ya Marekani imedhamiria kuendelea kusaidia juhudi za viongozi wa dini na mashirika ya dini katika kufikisha ujumbe wa matumaini kwa wafuasi wao na wanajamii, katika kupunguza unyanyapaa na katika kuongeza juhudi za kuwatambua na kuwaunganisha kwenye tiba wanaume na watoto waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao tumekuwa tukiwakosa kwenye tiba. Pia ni muhimu kuhakikisha haki za watoto walio katika mazingira hatarishi ambao bado wana matumaini ya mustakabali wa Tanzania tulivu na yenye maendeleo zinapatikana. Kudhibiti ukimwi itawezekana pale tu tutakapotumia mahusiano yetu na wadau wote, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na viongozi wa dini. Viongozi wa dini mna nafasi ya kipekee katika jamii na mna ushawishi kwa wafuasi wenu na wanajamii kwa ujumla. Uwepo wenu hapa leo unathibitisha dhahiri nia na utayari wenu kwa kutumia nafasi mlizonazo katika kufikia malengo ya kudhibiti ukimwi na kuhakikisha haki za watoto. Napenda kumshukuru kila mmoja wenu kwa kujitoa kuwasaidia Watanzania na katika kufanyia kazi malengo yetu ya pamoja ya kudhibiti ukimwi Tanzania. Asanteni. Ujumbe huo kutoka kwa watu wa Marekani. Asante ndugu Saga. Naomba nikukaribishe sasa, kama nilivyokutangulia kukukaribisha hapa mbele, mwakilishi wa mwenyekiti bodi ya Agri Thamani Foundation
ambayo inaendeshwa na aliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda. Karibu sana kaka yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu mawaziri, waheshimiwa wabunge, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Khalid Mgalamo, niko hapa kwa niaba ya kumwakilisha mwenyekiti wa Agri-Thamani Foundation, Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, ambaye alitamani sana kushiriki na tulikuwa naye jana, alikuwa hashiriki, lakini baada ya kuahilishwa ameniomba niseme ujumbe wake kama ambavyo ameuacha. Awali ya yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa kutuwezesha kukusanyika hapa mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya shughuli muhimu. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika na kamati yako kwa kunialika kama mwenyekiti wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Agri-Thamani Foundation ili niweze kushiriki katika mkutano huu wa viongozi wa kitaifa wa madhehebu ya dini kupitia changamoto za ugonjwa wa ukimwi nchini. Nawashukuru pia wadau wote wa maendeleo kutoka ndani na nje ya nchi, viongozi kutoka katika ngazi mbalimbali waliokuja kushiriki na pamoja nasi. Tunawashukuru sana. Siku ya leo ni siku muhimu sana, kwani tumekusanyika hapa kuangalia namna ya kuunganisha nguvu katika mapambano ya kutokomeza ugonjwa wa ukimwi, ikiwemo changamoto nzima ya kunyanyapaa kwa waathirika wa ukimwi, kuwashirikisha viongozi wa kitaifa wa madhehebu ya dini na kamati ya kudumu ya Bunge. Uhusiano wa lishe na unyanyapaa wa waathirika wa ugonjwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, lishe bora huchangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha kinga ya mwili na uwezo wa kupambana na maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Hali duni ya lishe husababisha kupungua kwa kinga ya mwili na hivyo kuongeza makali ya ugonjwa, ikiwemo ugonjwa wa ukimwi. Hali kadhalika, lishe duni kwa mgonjwa wa ukimwi huchangia pia kurefusha kipindi cha kuugua mwili, kudhoofika zaidi, kushindwa kukabiliana na matatizo ya kiafya yanayoambatana na ugonjwa wa ukimwi, na pia huweza kupunguza ufanisi wa matibabu ya ukimwi. Mgonjwa wa ukimwi ana uwezekano mkubwa wa kuwa na lishe duni kwa sababu ya mahitaji ya virutubisho mwilini kuongezeka, na hivyo hali ya ukosefu wa lishe bora kwa mtu aliathirika hushangia mtu huyu kushindwa kukidhi ongezeko la mahitaji ya virutubisho mwilini, na hivyo kusababisha mgonjwa ukimwi kupata utapiamlo na kuzidi kudhoofika. Pia kuna kundi la vijana bahe kati ya miaka 10 na 19. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kundi la vijana bahe ambao ni miaka 10 hadi 19 ni kundi muhimu sana kwa sababu ndio nguvu kazi ya kesho, viongozi wa kesho na wazazi wa kesho. Hali ya lishe kwa kundi hili inahitaji jitihada za makusudi kabisa ili kuimarisha. Vivyo hivyo, takwimu za mwaka 2016-17 za Tanzania zinatuonyesha 40% ya maambukizi mapya ya ukimwi yanatokea kwa kundi la vijana wa miaka 15 hadi 24. Na kati ya hawa 80% ni vijana wa kike na 20% ni vijana wa kiume. Hili ni hatari kubwa kwa taifa letu. Kwa kutambua hili, taasisi ya Agri-Thamani Foundation ambayo kama nilivyotambulisha awali kwamba Mheshimiwa Pinda ni mwenyekiti, ilianza kutoa elimu ya lishe kwa vijana bare kupitia shule za msingi na sekondari na waathirika wa ukimwi kupitia vituo vya afya vya kata mkoani Kagera. Zoezi hili la majaribio limetupa mafanikio makubwa, hususan katika kuchangia mabadiliko ya tabia ya chakula kwa namna ya kuongeza makundi ya chakula kwenye mlo dietary variety. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuwa muda sio rafiki, ningependa walau kuainisha yafuatayo ili kiwa ni sehemu ya kazi ambazo Agri-Thamani Foundation imekuwa kufanya lengo la kuchangia jitihada za serikali kuhakikisha kila Mtanzania anapata lishe bora. Moja, kuingiza ajenda ya lishe kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025, kuingiza ajenda ya lishe kwenye mbio za mwenge, ajenda ya lishe kwenye kipaumbele cha wadau wa habari, kuanzisha ajenda ya lishe kwenye mitandao ya kijamii mfano Twitter na kadhalika. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kupitia hadhara hii ningependa kuwasilisha maombi mawili. Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi
tume ya kudhibiti ukimwi, kampeni ya kitaifa ya upimaji wa VVU na kuanza kutumia ARV nasi, shirika la Marekani maendeleo ya kimataifa USAID, shirika la Umoja wa Mataifa na kupambana na virusi vya ukimwi NIH, PCR na wengine, tushirikiane katika kutoa elimu ya lishe kwa waathirika wa ukimwi, ikiwemo kuwawezesha kupata uhakika wa angalau mlo mmoja wa siku kwenye virutubisho stahiki. Hii inaweza kufanyika kupitia njia nyingi, na mojawapo ambayo tumepanga kuanza majaribio mwaka huu wa 2020 ni kuchagua kaya ambazo tutaanzisha bustani za mboga na matunda kwa lengo la kuhakikisha kuwa kila mlo unakuwa na mboga na matunda kaya zenye watoto chini ya umri wa miaka 5 walioathirika kwa ajili ya kupata nutritious food packs. Pili, aidha pia natoa wito tushirikiane kuandaa mkakati wa viongozi wa dini wa kitaifa kuchangia kutokomeza utapiamlo nchini kama ambavyo imefanyika kwa TB na sasa kwa ukimwi. Kusema kweli ni ngumu sana kuongeza jitihada kwenye mapambano dhidi ya TB na ukimwi na ukaliacha pembeni swala la lishe. Nasema hivi kwa sababu utapiamlo ni janga kubwa ambalo ili kukabiliana nalo inahitajika nguvu kubwa yenye ushawishi ambayo viongozi wa dini wanayo. Mwisho, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya maelezo ya mafupi, napenda kurudia tena kushukuru Mheshimiwa Spika na kamati yako kwa kunialika na zaidi kunipa nafasi ya kuzungumza na hadhara hii ambao nyuma yao wana wafuasi wengi na wanawasikiliza kiimani, na kama watatuunga mkono, hakika njia ya kutokomeza ugonjwa wa ukimwi inaweza kuwa fupi. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana ndugu Gharama kwa uwasilishaji. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, mawaziri wetu, naomba nianze na Mheshimiwa Jenista Mhagama tafadhali. Kisha baada ya hapo tumkaribishe Dr. Faustin Ndugulile. Kwa makofi tafadhali mabibi na mabwana, makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Nakofa, Mheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa viongozi wengine wote mliohudhuria, waheshimiwa wabunge wenzangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Spika kwa kuweza kuendelea kuongoza mapambano haya dhidi kwanza ya tatizo la ukimwi nchini, lakini vile vile kwa pamoja kupambana kuondoa unyanyapaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu tulizonazo kwa sasa nchini, maambukizi mapya ya ukimwi yameendelea kupungua kwa kiasi kikubwa, kutoka 100,000 kwa mwaka mpaka 72,000 kwa mwaka, lakini bado kuna tatizo. Katika hayo maambukizi mapya yanayopungua, 40% ya maambukizi mapya yanatokana na vijana, na 80% kati ya hiyo 40 ni vijana wa kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imefanya utafiti wa nguvu kazi nchini. 56% ya nguvu kazi tulionayo wenye uwezo wa kufanya kazi ni vijana. Kwa hiyo kama 40% ya maambukizi mapya, pamoja na kwamba maambukizi mapya yanapungua, ni vijana wetu kuanzia umri wa miaka 15 kwenda miaka 24, ni wazi kwamba tunahitaji kupambana na unyanyapaa, kuwaokoa vijana hawa ambao pia ni 56% ya nguvu kazi tulionayo nchini. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ni lazima tuunganishe nguvu kwa pamoja. Tunapoondoa unyanyapaa, tutawaokoa hawa vijana 40% katika maambukizi mapya, lakini tutakuwa pia tumeokoa nguvu kazi ambayo tunaitegemea katika kuleta maendeleo kwenye taifa letu. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi kukuhakikishia tunaendelea kuwasimamia vizuri TACAIDS na wanafanya kazi yao vizuri sana katika mapambano dhidi ya ukimwi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumpongeze sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ameendeleza mapambano haya kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa ni mfano bora.
Tunakupongeza sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliamua kuanza mapambano ya tatizo la ukimwi, kuondoa unyanyapaa kwa kuamua kuwa balozi wa wanaume wote Tanzania, kuhakikisha wanapimwa ukimwi, wanatambua afya zao na wanaishi kwa furaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitegemea pia hapa leo kungekuwa na kampeni kabla ya mkutano huu, wanaume wote wangeanza kupima kwanza kabla mkutano hatujaendelea, na hiyo ingeweza kudhihirisha kwamba mapambano haya hatuachiwi wanawake tu, lakini na wanaume wako mstari wa mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kukuhakikishia kwamba kwa kuwa ofisi yako inasimamia sera zote ndani ya taifa letu ambazo zinatunga sheria, tutaendelea kuhakikisha tunaweka mipango na mikakati ya sera za kuondoa unyanyapaa maeneo yote na hasa maeneo ya kazi, ili kuwaokoa Watanzania wengi, kuwafanya waishi. Tunakubaliana na kampeni ya hebu tuyajenge. Ofisi ya Waziri Mkuu itaongoza kampeni hii ya hebu tuyajenge. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru sana. Safi. Mheshimiwa Dr. Ndugulile, tafadhali tumpige makofi tafadhali. Naibu Waziri wa Afya, karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Nakofa, Waheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa Waziri, natambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya bunge masuala ya ukimwi, natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge na viongozi wote. Asalamu alaykum. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Na mimi nitaongea kwa kifupi sana. Tuko hapa kujadiliana kuhusiana na swala la unyanyapaa. Na unyanyapaa tunaongelea uko katika sura mbili. Sura ya kwanza, mtu kujinyanyapaa yeye mwenyewe. Lakini sura ya pili ni jamii kumnyanyapaa mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Na kwa nini tunaongelea swala la unyanyapaa? Swala la unyanyapaa linamfanya mtu asijitokeze kwenda kupima. Swala la unyanyapaa linamfanya mtu ambaye amepima na hajajikubali hali yake kuanza kutumia dawa za kurefusha maisha. Lakini swala la unyanyapaa linampelekea mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi kutokuwa na ule ubora maisha ambaye anaita ya maisha yake, maana quality of life. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipokuwa tunaangalia pale video, nadhani wote tulikuwa tunaona wale kina mama na kina baba waliokuwa wanaongea pale, wengi wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini hawana tofauti na sisi wote hapa. Na huko ndani wengi tuna baadhi yetu na sisi tunaishi na virusi vya ukimwi, lakini huwezi kumbaini mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi kwa kumwangalia endapo kama anatumia dawa. Ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu tunapiga hatua kubwa sana katika kudhibiti maambukizi haya ya virusi vya ukimwi. Katika Watanzania 1,600,000 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, tumeweza kuwafikia zaidi ya 2,271,666 hivi tunavyoongea wanatumia dawa za kurefusha maisha kwa ukimwi. Ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba yale malengo ya 90 tunaweza kuyafikia, na kuja na ubunifu mpya na mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapunguza adha kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, kuhakikisha kwamba sasa hivi wanakunywa dawa za kupitia fixed dose combination badala ya vidonge vingi zaidi ya 20 walivyokuwa wanakunywa hapo awali. Lakini tumeintroduce vile vile dawa mpya kabisa ambazo madhara yake ni machache zaidi kuliko zile dawa ambazo wengine walikuwa wanazitumia. Na tunaendelea kuhakikisha kwamba dawa mpya zinazotokea huku duniani basi na sisi Tanzania tunaweza kuzipata ili watu wetu na wao waweze kuzitumia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali inaendelea kuhakikisha kwamba tuna mikakati mbalimbali ya kuondoa unyanyapaa, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa jamii kuelewa
ugonjwa huu, na sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ugonjwa huu umekuwa ni kama ugonjwa mwingine ambao ni chronic, ni sasa na kisukari na pressure, na ndio maana unaona kwamba tuna ushuhuda watu ambao wameishi miaka mingi wakiwa na ugonjwa huu na waweza kabisa kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini sambamba na hilo, tumeendelea kujenga uwezo wa watumishi wetu wa afya kuhakikisha kwamba wanawahudumia wananchi ambao wanakuja katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya pasipo kuwanyanyapaa. Tunashukuru sana kwa uwepo wa viongozi wa dini hapa, na sisi viongozi wa dini naomba na sisi mtupelekee salamu katika nyumba zenu za ibada kuhakikisha kwamba tunapiga na kutokomeza unyanyapaa. Lakini na mimi naomba nilisisitize moja ambalo viongozi wa dini tunaweza tukasahau yote, lakini naomba na mimi salamu zetu kupitia Wizara ya Afya mtusaidie kwenda na ujumbe huu. Tuna changamoto ya wanaume kujitokeza kwenda kupima. Tumeweka katika watu 1.6 tumeweza kufikia Watanzania 1,200,000. Bado tuna changamoto ya kuwafikia Watanzania 400,000, na majority ya hawa ni wanaume. Wanaume ni wagumu sana kujitokeza kupima, wanaume ni wagumu sana baada ya kupima kuanza dawa, na wengi wanakufa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mtusaidie kwenda kufikisha ujumbe huu kwa wanaume kujitokeza, na wanaume waache kujinyanyapaa. Na hili na mimi nitoe msisitizo, na mimi ningependa sana kuona wanabunge wengi kabla bunge hili kuisha, basi na sisi tupime kidogo, angalau na sisi tukielekea majimboni ujiandaa na uchaguzi, basi tuangalikishe kwamba tuna afya njema. Hali tuofikia hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi unaweza ukafa kwa ugonjwa wa corona au ajali kuliko kusala la ukimwi. Sasa hivi ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa chronic, dawa zote tunazo za kutosha kabisa, ambayo mtu anaweza akaishi na virusi miaka 40 asimwambukize mwenza wake na akapata watoto ambao hawana maambukizi. Tanzania bila ukimwi inawezekana. Nashukuru sana. Tuwashangilie wazungumzaji wote waliotangulia tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika, viongozi wa dini katika meza kuu, mabibi na wabwana, kipengele kinachofuata hivi sasa ni muhimu sana. Katika yote ambayo tumeyasikia, bila shaka la muhimu sana ni ushuhuda wa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Na wakaribisha washuhuda watatu. Kwanza nianze na kijana wetu, binti yetu Prudensia Mbwiliza. Tafadhali naomba tumpigie makofi mengi sana anapokuja mbele. Tumsikilize yale ambayo atazungumza, na kisha baada yake nitamkaribisha Reverend Canon Professor Gideon Byamugisha from Uganda, speaking after the young lady. And finally, we welcome you, Honorable Princess Kasune, Honorable Member of Parliament from Zambia. Karibu sana binti yetu Prudensia, kwa makofi yenu kwa mara nyingine tena. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge, mwenyekiti wa Nakofa, viongozi wote wa dini na mawaziri wote walioko hapa, na wabunge wote na wageni wote waalikwa walioweza kufika hapa. Kwa majina naitwa Prudensia Mbwiliza. Nina umri wa miaka 25. Nimegundua ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tangu mwaka 2008, wakati huo nikiwa na miaka 14. Nilikwenda kupima mwenyewe, na ninashukuru familia yangu ilikuwa upande wangu. Na unyanyapaa sio kwamba sijawahi kukutana nao, nimewahi kukutana nao, na uliwahi kunifanya mpaka nikakata tamaa ya kuishi na kudhani kwamba sistahili hata kuishi. Na naweza kusema sehemu kubwa ambayo ilinifanya nikakata tamaa zaidi ni kwenye kituo cha afya na baadhi ya ndugu zangu. Kwenye kituo cha afya nilikwenda kwa ajili ya kuchukua dawa, na mwili mdogo. Kwa hiyo nilipofika pale, mtu mmoja kwenye kile kituo akaniambia, binti mdogo hivyo na mzuri hivyo alafu unaishi na maambukizi. Sitokaa nikamsahau. Nilijikuta natamani kuacha dawa, na kwa siku hiyo sikuchukua dawa. Kwa kweli kwa sababu ya umri nilichukua ile kadi nikaichana na sikurudi tena kuchukua dawa pale.
Ilipita muda kama miezi mitatu sijachukua dawa. Nikaanza kuona tena afya yangu inazoofika. Nilichokifanya, nilibadilisha kituo cha afya. Wakati huo sikujua kama ni sahihi au sio sahihi. Nikaenda nikarudia tena kupima kwa sababu nilihisi suni nitakufa. Nikarudia kupima, nikaanza dawa upya. Kwa neno moja tu kwamba umri huo na wewe una virusi vya ukimwi. Sijui ni kwa nini aliniambia vile, lakini lilinikwaza. Baada ya hapo nakumbuka nilitoka nyumbani kwenda kusalimia ndugu zangu, na nilipofika pale ile familia nilipoenda ni kwa ndugu zake upande wa baba, na naweza kusema kwa sababu ni kijijini hawalikuwa hawana uelewa kuhusu virusi vya ukimwi. Kilichotokea, mara ya kwanza nilikuwa sijajua, lakini kila nilipogusa kikombe, kaka yangu mmoja alikuwa anawaambia baadhi ya ndugu wengine waje waangalie nimetumia kikombe gani ili wasikitumie. Kwa umri wangu ilikuwa pia ni wakati mgumu sana kuzoea, kwa sababu hata nilipokuwa nikikaa nilihisi kwamba kumbe sikustahili kuishi baada ya kupima. Ilitakiwa aidha niuliwe au nipelekwe polini, kwa sababu kila nilichokishika ni kama mwenzangu anakiogopa. Lakini nashukuru Mungu, kadri muda ulivyozidi kwenda niligundua kama nikiendelea kukaa kimya basi inawezekana maisha yangu yakaishia hapo. Na hapo ndipo nilipoamua kubadilisha system ya maisha yangu. Nilimfuata kaka nikamwambia, wala msipate tabu, kila nitakapokuwa nikinywa kikombe nitakificha mimi kabla nyie hamjakificha, ili niwasaidie muendelee kuishi kwa amani. Alishtuka kujua kwamba ninajua kwamba wanaogopa kikombe nilichonywea. Lakini namshukuru Mungu, nilivyomwambia alinifuata baada kama ya siku 3 na akaniambia anaomba nimsamehe kwa sababu alikuwa hajui kwamba ninajua na pia sio kitu kizuri. Baada ya kuniomba msamaha nikaona kila kitu kikawa sawa. Familia ikaendelea kunipenda na nikajihisi kama niko nyumbani ambako tangu nimepima hawakuwahi kuninyanyapaa wala kuniogopa. Baada ya kuifanya ile familia ikajua kwamba nastahili kuishi sawa na wao, na furahi nimekuja kurudi, ilikuwa mwaka jana. Na niliporudi yule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuniambia kuwaambia baadhi ya ndugu zangu wafiche, yani waangalie kikombe nilichotumia, alikuwa wa kwanza kunipokea. Na kwa sababu ya lile vumbi alikuwa wa kwanza kunipangusa, kitu ambacho hakuwa amewahi kukifanya hata nilipokuwa ninaumwa. Kila nilipokuwa nikiumwa alikuwa ananisalimia akiwa dirishani kwamba vipi unaendeleaje. Lakini wengine wote wamekuwa ni kama watu wangu wa karibu. Sehemu ya 3 ambayo niliwahi kukutana na unyanyapaa uliobadilisha kiasi fulani maisha yangu ilikuwa ni shuleni. Baada ya kupima nilikuwa naogopa kwenda kuanza dawa, na nilikaa miaka 4 pasipo kutumia dawa za ARV. Na shuleni ambako nilikuwa nasoma, kiukweli wakati napima sikuwa najua kama ukimwambia mtu atakuchukulia vibaya. Baadhi ya wanafunzi niliwaambia, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kila nilipokuwa labda ninataka kalamu au kitu cha mtu, basi ujue nikimwambia naomba hicho kitu nitumie, kukipata ilikuwa inakuwa kazi. Aidha ataniambia kimeisha au sijui nimekiweka wapi. Lakini kwa wakati huo sikuwa najua kama ni kwa sababu ya virusi, lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba ni kwa sababu anajua hali yangu. Na naweza nikasema nazifurahia sana ARV kwa sababu sikuwa hivi nilivyo. Nilikuwa na mapele na makovu ambayo mtu yote akikuona hata kama ana roho ngumu ni lazima atasema aisee hapa niwe makini kwa sababu naweza kuvipata. Kwa hiyo kwa wakati huo kwa wale wenzangu nahisi kwa umri wetu ilikuwa ni sahihi wao kufanya vile kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa. Lakini baadaye nilipokuja kupata uelewa zaidi, nilipoamua kwa shauri wenzangu
Namshukuru Mungu niliwabadilisha na wakaamini kwamba tunaendelea kukaa pamoja mpaka tulivyomaliza kidato cha 4. Kiukweli unyanyapaa ulikuwa umepungua kwa darasa ambalo nilikuwa nasoma. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema, kama kuna mtu anaogopa kwenda kupima, haogopi majibu yake, anaogopa jamii inayomzunguka tu. Mtu wa kwanza anayemuogopa yule atakayempokea pale wakati anakwenda kupima. Yule ndo wa kwanza kabisa. Kwa sababu yule anaweza, yani yule mtu anaenda kupima anajua kabisa yule akitoka pale atakwenda kumwambia mwenzie fulani alikuja leo kupima, sijui kulikoni. Mtu wa pili atakuwa yule atakayempima. Hofu inayokuja ni kwamba na huyu atakayenipima naye akimaliza, naye pia bado nitakuwa na hofu kwamba naye majibu yangu kayajua. Mtu wa tatu anayemfikiria yule anayetaka kwenda kupima, anawaza hivi nikikutwa na maambukizi kule ninakoenda kuchukua dawa wananionaje? Lakini kumbe haya yote ni jamii kutokuwa na uelewa kuhusu neno kubwa lililoko hapa ya unyanyapaa, kwamba yawezekana yule wa kwanza alivyopima asingekutana na unyanyapaa, wote tungepima na wote tungejua tuna maambukizi, wote tungetumia dawa. Kwa hiyo sio kwamba watu wanaogopa kwenda kupima, wanaogopa unyanyapaa. Kwa hiyo viongozi wa dini na serikali yote kwa ujumla tukiungana katika kufuta unyanyapaa, na imani siku moja tutasoma ripoti kwamba Watanzania wote tumepima virusi vya ukimwi na wale wenye maambukizi wameanza kutumia dawa. Asanteni. Asante Bi Prudensiana Mboliza. Ni furaha yangu kubwa tumpe nafasi tafadhali Reverend Canon Professor Gideon Biamugisha kwa makofi mengi sana. Karibu utubie na utoe ushuhuda. Right Honorable Prime Minister and the Right Honorable Speaker, my parents, the religious leaders, our fellow champions, I feel constrained by time. And so what I will just do is to do 2 things or 3. One is to give you my telephone number. In case you feel that I have something I can contribute to your championship, you will invite me again. I'm a teacher by profession, so I use, and I'm a pastor by calling. So God has kept me alive for a purpose. And so, 0782, okay, you are in a different country, so you begin with +256. +256, 782, 869 102. +256 782 869 102. So I am willing to come back at the invitation of the Right Honorable Prime Minister and the Speaker and any one of you, the religious leaders. Have worked with many of you, so you helped me to found the biggest contribution Africa has put on the African continent and international by forming the international network of religious leaders living with or personally affected by HIV in Erera, which is represented in Tanzania by Tanerera. Do we have Tanerera members here? Can you wave, Tanerera members? Okay. Yeah. So that is a very big plus for you, Right Honorable Prime Minister, and your team for giving space for religious leaders who are positive or personally affected to make a contribution. The second point I want to make is what I made in 2001 at the United Nations Special Session Angus meeting. They gave me 3 minutes to speak because they said we are 189. If we give you more than that, we'd spend here 5 days. So you have only 3 minutes. So I said, now what can I say in 3 minutes?
And I prayed to God, and God gave me African wisdom. The African wisdom went like this: that in Uganda we rear chicken and goats. Do you rear chicken and goats here? Mm-hmm. So one day the chicken and goat were moving in a village, and they had a fundraising at a church. And someone, the master of ceremony was saying, sugar cane going, 100, 200, 1, 2, 3, taking, and another item. And then the chicken told the goat, why don't we join the fundraising? And the goat looked at the chicken and said, you don't just join a fundraising. You must have something to give. And the chicken said, oh wow, we have something to give. And the goat said, what do we have? And the chicken said, when I reach the fundraising, I will give 2 eggs. You have 2 eggs, but me, the goat, what will I give? Oh, you will give 2 kilos of meat. And the goat looked at the chicken and said, you don't know what you are talking about. For you, when you give 2 eggs, it will be a mere contribution. But for me, when I give 2 kilos of meat, it will be total commitment. It will be total sacrifice. So I told my presidents who were in the room, I said, you see, in Africa and in the world, we have 2 types of leaders when it comes to fighting AIDS. Those who are giving a mere contribution, so that people can take photographs, so that people can write in newspapers, so that people can give them votes, mere contribution. And then we have those who think and dream and work for an AIDS-free Africa. They do everything possible, like what we are doing today. That you have left everything and came here to make sure that we shouldn't come here to lament. The next time we are coming here, we should celebrate the end of AIDS. And so we have those leaders, like my president, who when I was, when he came up, and at that time, Uganda was the highest infected country. And he broke the silence, he gave the leadership. Thank God for him. I would be dead long time ago. But because he put services in place, put policies in place, and he said, I want to coordinate this response myself. So we have the presidential fast track initiative to make sure that by 2030 we are talking about AIDS as history. Something people can read in the textbooks. And I support his work by looking at how theology and ethics and spirituality can contribute to end AIDS faster. So that's my second point. And my third point and last is that Tanzania is blessed with 3 big water bodies. In the north, you have Lake Victoria, isn't it? In the west, you have Lake Tanganyika, very powerful lake. Actually, there are 4. In the south, you have Malawi, Lake Malawi. Nyasa. And then in the east, you have the Indian Ocean. Now, you can imagine people who are living on those 4 great water bodies. Instead of drawing water, if you find them using saliva to wash their face, what would you think of them? They have the water, but they are living like there is scarcity. That is how you can describe the African continent. That we have the biggest resource that can defeat this AIDS today. The religion, the spirituality, the ethics, the Ubuntu. That we can put these resources. And we did it. You did it when you helped the apartheid movement to be defeated. You helped Uganda to be liberated. You were using Ubuntu. And we can do it. God has given us the science
to prevent new infections, and to treat the positive for prevention and long life. We are not powerless. We have that big success that God has said, this is how AIDS moves from one person to the other. And this is how you can live long. And this is how you can break the transmission chain. And so today you are meeting someone who has a testimony. You know, in theology we have tests bring testimonies. You cannot be a champion if you have not run the race. And so in this room, Honorable Prime Minister, we may find people who don't have a testimony. They have never tested. So when they say, are you positive? They say, I don't know. Are you negative? I don't know. So there is no testimony. And there are those who tested but didn't pick the results. So they have no testimony. And then there are those who picked the results but did not disclose to their partners. So they are still infecting themselves night, and they are still infecting the children. So they have no testimony. You know? And there are those who have started treatment but they are not adherent, and so they can't do the testimony our chairperson has said about being zero suppression, that viral load is what? Suppressed. So Gideon, your son here, God has done three amazing things. The first 95, which we say 95% of the Tanzanians should know their status. God helped me to have that testimony in 1992, January. I went, I tested, I knew who I am, and that helped me a lot. I had lost my wife. She had left me a 14-month baby, and here was I, a young religious leader, training reverends, and you are told you are positive. So, in the tradition of Christianity where I come from, we have what we call transforming adversity into service. And that's what I did. I said, I'm going to break the silence. I'm going to break the stigma. I am going. And thank God, God gave me the leaders, that my bishops, some of them are here. And we did work. The second 95 of the Tanzanians should be on treatment. That's what I did in 98. I was dying, Right Honorable Prime Minister. I only had 80 CD4 count. And my bishop wrote a letter to the Minister of Health. I'm glad that Health is here. And these bishops are very powerful. These muftis. Oh, he writes a letter and people say, let's first work on him. You know. So my bishop did that, and I started ARVs in 1998. The next 1 year, my weight came back. 1 year, my symptoms disappeared. Now, I am 15 years suppressed. Even when I developed cancer in 2015, cancer of the colon, and I underwent chemotherapy and radiotherapy and surgery, still my viral load remained suppressed. The CD4 went down, but the viral load remained suppressed. So these are things we can do. I have achieved zero transmission in my family. I married again a positive girl, a positive woman who had lost her husband. We adopted safe practices. Those who were with me in the morning, you heard what I was saying. That in my bedroom there is a big sign. If it's not on, it's not in. It's not on, it's not in. We budget for safe practices the way we budget for sugar and salt. There's no option. If you're not abstaining, you must follow the rules. If you drink the water should be yours, but it should be boiled. If you want to sleep in the bed should be yours, but it should have a mosquito net around it. If you want to drive a car, it should be your car. Don't steal people's cars, but put a seat belt. That is all. And we can win. And my Christianity says, if we do what we can,
God will do what we can't. There is much in our history to give us hope and courage. God bless you. Mahubiri, nyimbo, kila kitu kilikuwa pamoja na busara za Kiafrika. Testimony, mabibi na bwana, inayofuata. Please, Your Honor, Princess. Kwa makofi yenu. Kasune, Mheshimiwa mbunge kutoka Zambia. Welcome. So, as you know, that us as Africans, we are blessed with speaking. Given the time I was given, I had to bring a watch with me so that I could see the time I'm starting so that I do not bore you. Habari ya John. Is it John? Okay. Huh? John. Okay. I'm going to read my Swahili here. Nawapenda sana wa Tanzania. Nimefurahi sana kuwa hapa. Nawaleta salamu kutoka Zambia. And indeed, in recognition of His Excellency Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. And indeed, in recognition for Mheshimiwa, the Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa, and indeed, Mheshimiwa, Honorable Speaker Job Yasini Gu. That's how you know he's no longer just a speaker, but a friend. And of course, to all the honorable members in this house, Waheshimiwas, yeah? And indeed, to the religious leaders that are here this evening. I want to say thank you to Nokofa, the organization, Dell, and your team, the chairperson, for having invited us here to come. Ladies and gentlemen, I'll be very brief and fortunate. I'm a public speaker by profession. I worked many years with World Vision, Zambia, and US. I spoke around the world. And when people heard my testimony and how I gave back to my community, we built schools with my friends, we built clinics, we brought new running water. They thought I would run as a member of parliament. It was then at the age of 40 in 2016, the first time to vote, the first time to run, and I won whitewash. I'm the first female member of parliament in my constituency since 1964, and I'm among the young ones that you meet in Zambia. However, we recognize the importance of our parents and those who have gone ahead of us. More importantly, ladies and gentlemen, what brings us here is to talk about HIV and AIDS. Can you hear me? All right. I do not have much time with you, so I beg your attention. More importantly, ladies and gentlemen, it was a reminder that I got that living with HIV since I learned my HIV status in 1997 was to go to Parliament not only to speak for the 200,000 people that I represent in Kembe constituency, but was to become a voice
if not the first member of parliament in Africa to have said, I am HIV positive, but I'm also a lawmaker. That was a game changer in Zambia. And my hope, Honorable Prime Minister, if I had met you in Kaliako and we were eating chips mayai, and I didn't tell you that I was HIV positive, I'm sure you wouldn't have known. Based on that, Honorable Prime Minister, it is why it is important for you, as a champion for the men, to not only test but to share. I hope that you find it one day within your strength. And those men and women of faith, you can pray that maybe our Prime Minister, Kassim Majaliwa, will be the first one to say, this is my status as a leader. Maybe. And maybe it will not end there. Maybe the Speaker, upon seeing the Prime Minister, he may join before elections and say, I will go out public as well. I don't know. But I pose the challenge, not only to them, but to you as religious leaders. Because you hold the people. You command what needs to happen. I remember the first time in Zambia in 2001, when we were in a conference, and I was speaking to these men and women of God, and suddenly there were discriminatory remarks about people living with HIV. They didn't know that I was HIV positive, and here I was within them. Because for them, any person living with HIV have been promiscuous. But is that true, ladies and gentlemen? The answer is no. I have met so many women who were faithful in their marriage and yet got infected in their faithful matrimonial bed. So to discriminate, we do ourselves a disfavor. And I'm sure there are men as well. I have heard stories and testimonies of how I trusted this person, but yet I ended up infected. And I cannot forget the first time after the men and women had spoken, most of them were men, about how they felt and judged those who are living with HIV. And suddenly, I opened up to them and said, but I am HIV positive. That was a pin drop, and there was repentance in the room. And it is because of the involvement of the men and women who are leaders like you that today Zambia's stigma has gone down. It is why we are here just to encourage you. It is why when our youth was speaking, when Reverend was speaking, when every person who has spoken ahead of me spoke, I hope it nudged you within your spirit. What is my role today and going forward? So that Tanzania will become a place where we say we won the fight against HIV and AIDS. We can do it. You can do it. Because of the time constraints, I remember being invited to the US in New York, where I spoke to 1,000 pastors from North America. And when they heard my testimony, that not only was I living with HIV, but my parents had died of AIDS, my baby sister has died of AIDS, but I told God that I shall not die until I am dead. And I'll do everything to help somebody. I was given 6 months to live in 1997. Today is what? 2020. There is a God who is more than able.
And that is our message this evening to you, that you as Tanzania, with your leadership, the political will, that is through the Prime Minister, through the Speaker and His Excellency the President, and you, the clergymen and women, and the honorable members, we can make a difference together. In closing, if I didn't impress it upon your heart, is to think of the many lives that you save. I have spoken around the world in smaller and bigger sessions. There is nothing like speaking to your brothers and sisters from your continent. This is who we are, brothers and sisters, and hence, as they fought for independence, may we fight HIV together for this generation. Because this is our responsibility. This is our legacy. Because of the language barrier, ladies and gentlemen, I could not hear much that was spoken. But you are able to laugh. You are able to smile. You are able to show the different signs because you could understand the language. And hence this evening, the power to change the dynamics and the direction of HIV testing, stopping stigma, adhering to treatment relies with you because you know the language, our men and women of God. You alone can speak truth where I, as a Zambian, though I may try my kidogo Swahili, I may not satisfy what I need to share. So may we fight together. May we do it. As they won for independence for Africa, may we win this fight as Africans. And the Honorable Prime Minister, in your spare time, I know you're a busy man. I look forward coming back to hear that indeed the champion of the main is now indeed. I brought you my autobiography in your leisure time, which I know you don't know have. I wanted to represent my autobiography, Honorable Prime Minister. Mabibi na bwana, tupige makofi mengi sana. We'd love to know how to get the book. Oh, okay, thank you. At the request of the MC, unfortunately, the copies of my book are out, but you can find them on Amazon. Just type in Warrior Princess. That means a fighter, and of course, Warrior Princess, Princess Kasune Zulu at the end as my former name. Thank you so much. Mungu ambarike sana. Thank you. Naomba nisikie makofi mengi zaidi kwake Mheshimiwa Princess, Mheshimiwa Reverend Canon na kijana wetu waliozungumza. Safi kabisa. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika, viongozi wa dini, mabibi na mabwana. Kipengele ambacho kinafuata sasa ni muhimu sana. Kina sehemu 3 kuu. Moja, nitakaribisha Mheshimiwa viongozi wa dini hapa mbele mmoja baada ya mwingine, sio kutoa hotuba, lakini neno la maridhio, na kisha baada ya hapo watashuka chini kukaa ili waweze kutia saini hapo chini. Kwa hiyo nawakaribisha mmoja baada ya mwingine, na kwa chini ya dakika 2 tafadhali, neno fupi sana kutoka kwao. Kwa ufupi sana. Mnachokuja kufanya ni kutoa neno kabla ya kutia saini. Kwa hiyo, kwa mfano, utatamka jumuiya ama taasisi ama popote unapotokea, itahakikisha inafikisha ujumbe kuhusika kwa jamii kupitia ibada katika makanisa, wanachama, na pia kupitia vyombo vya habari inavyomiliki. Kitu kama hivyo. Kwa ufupi tu, bana
neno la imani kwa ufupi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Alafu nitakukaribisha uje uende ukakae na moja kwa moja hao watakukabidhi makabrasha ya kusign pale. Utaendelea kukaa hadi ambapo nitawarejesha tena juu kwa mara nyingine tena, kwa vile kutakuwa na vyeti na pia na ngao kwa champions wetu kwa kupokea. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu huo ambao tutawarushusha chini, tukiwaleta juu mtaendelea na vipengele hivi vingine vya vyeti na ngao. Na kisha baada ya hapo nimkaribisha Mheshimiwa Spika kutoa neno lake na atamkaribisha mgeni rasmi kuzungumza kwa utaratibu huo. Kwa kwanza nitaanza na Askofu Dr. Alinikisa Cheyo. Askofu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Yeye ana makanisa wanachama 13. Pia yeye ni askofu wa kanisa Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi Mbeya. Askofu amepata nafasi ya kushiriki katika makongamano yani consultations iliyoitishwa na PEPFAR kwa ajili ya kupambana na virusi vya ukimwi. Tumpigie makofi anapokuja kutoa neno lake la maridhio kabla hajatia saini. Mtazamaji, sasa ni zamu ya viongozi hawa wa dini kwenda kuweka neno la jinsi ya kutokomeza unyanyapaa dhidi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kijinsia kwa watoto. Unyanyapaa, na zaidi kutoka moyoni ninatamani tufanye matumizi ya ARVs kuwa ya kawaida, yani to normalize the use of ARVs, hasa kwa vijana hawa wadogo walioko mashuleni ambao sana katika kutumia dawa zao. Tuwafanye nao watumie dawa kama wanavyotumia wale wa BP, wale wa kisukari, wale wa pumu, ili ya kwamba kwa njia hii tusiwanyanyapae. Asanteni na Mungu atubariki. Amen. Anachokwenda kutia saini hivi sasa ni maazimio ya viongozi wakuu wa dini Tanzania katika mwitiko wa taifa wa kutokomeza unyanyapaa dhidi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kijinsia kwa watoto kufikia malengo ya kitaifa ya 90-90-90 ifikapo 2020 na 95-95-95 ifikapo 2030. Kwa hiyo baada ya hapo naomba nimkaribishe anayefuata. Naomba nikukaribishe Mchungaji Mark Walwa Malekana. Mchungaji Malekana ni mwanatheolojia na askofu mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania. Karibu kwa makofi. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni mwakilishi wa kanisa katika Baraza Kuu la Kanisa Ulimwenguni. Karibu sana mchungaji. Shukrani sana. Mimi Askofu Mark Walwa Malekana, rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, ninasimama kuunga mkono mpango huu madhubuti wa kitaifa wa kutokomeza unyanyasaji dhidi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Na kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato nitatumia mikutano mbalimbali ya ibada kanisani, mikutano na makongamano mbalimbali ya kanisa. Tuna makongamano ya vijana, makongamano ya wanawake, makongamano ya wanaume. Nitatumia vyombo vya habari tulivyo navyo, radio na televisheni, kueneza habari hii ya kwamba saa imefika, unyanyapaa Tanzania basi. Na baada ya hilo basi niko tayari kutia sahihi kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Amen. Naomba nimkaribishe Askofu Gervas Nyaisonga ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu wa jimbo Katoliki la Mbeya. Makofi anapokuja mbele. Pia ni msimamizi mkuu wa shughuli za Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania. Kusanyiko hili, hawa walioko nyumbani mwako na wale walioungana katika ibada hii kwa njia ya TV, kwa njia ya radio, ninawainua mikononi mwako sasa nikiwaunganisha katika umoja wa ibada, na ukaruhusu kwa neno lako kusema na mioyo yao, ili ukawavushe katika magumu na katika kuta zilizojengwa kwao, lakini ukawape hekima kwa neno lako, ili wakaijue njia ya kuvuka.
katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sikia maombi yetu, na kanisa tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya jioni hii ya pekee ambayo Mungu ametupa nyumbani mwake, ili tuendelee kumtafakari, ili tuendelee kumsikia, na ili aendelee kuyazungumzisha maisha yetu. Irudie neno ambalo nilianza nalo hata siku ile ya jana, ya kwamba nimechagua ujumbe huu ambao naamini Mungu amenisemesha kwa ajili yako, lakini ujumbe ambao nina uhakika utakuvusha katika mambo mengi. Ni ujumbe ambao nina uhakika tutakapokuwa tunafika siku ile ya Ijumaa utakuwa umejifunza vitu vingi kwa habari ya maisha yako ya rohoni na kwa habari ya maisha yako ya kawaida. Tunapoendelea na ujumbe, nikukumbushe kile ambacho hata asubuhi nimesema nawe. Ninatamani uelewe jambo hili, ya kwamba Mungu ametuweka katika ujumla wa maisha yetu. Tunahusika katika maisha yetu ya rohoni, lakini tunahusika katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo usije ukatenganisha vitu hivi viwili. Na ninaposema hilo, jana nimeendelea kusema neno hili kwa ajili yako, ya kwamba Mungu amekuweka kwenye maisha haya sio kama kisiwa, lakini wewe ni zao la jamii mahali Mungu alipokuweka. Wewe ni zao la jamii mahali Mungu alipokuweka. Kwa hiyo usije ukajiondoa kwenye makusudi ya Mungu juu yako kwenye jamii ambayo Mungu amekuweka. Nilisisitiza hili hata asubuhi, ya kwamba unapopata neema ya wokovu na kuisikia sauti ya Mungu, isikuondoe kwenye majukumu yako kwenye jamii ulionayo. Na hili nitalirudia mara kadhaa ninapozungumza nanyi, nyinyi mlioko nyumbani mwa Bwana jioni hii, hata wale wanaotusikia kwa TV, kwa redio. Inatamani uelewe, Mungu anapokupa neema ya kusikia, akakupa neema ya wokovu ili ukawe nuru, ukawe taa ya kuangazia hao ambao bado wako gizani. Anakupa nuru, anakuangaza ili ukawe mtumishi, ukawe mtenda kazi kwa ajili ya hali ya nyuma yako. Nilisema jana, narudia asubuhi, narudia na sasa. Wako wengi wanaosubiri kuvuka kwako wewe ili na wao wavuke kwenye maisha yao. Wako wengi walioko gizani hata sasa, wanaokutazama mko gizani pamoja, lakini wanaosubiri kuinuliwa kwako ili na wao wapate kuinuliwa. Kwa jitazame katika picha pana kwenye jamii ambayo Mungu amekupa, kwamba wewe ni mtumishi wa wengi. Kwa hiyo usije ukaipata nuru kaanza kujitenga, ya kwamba hawa hawanihusu. Asubuhi nilisema wako wengine walipokuwa mchungaji, tumehubiriwa, hata na mitume wametuambia, hata manabii wametuambia kwamba ni neno la Biblia, ya kwamba adui wa kwanza mtu wa nyumbani mwake. Tena wakatuambia kwamba ondokeni mkajitenge nao. Hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Kwa hiyo nimeupata wokovu kuanzia sasa. Hawanihusu kwa sababu ya makosa yao. Ninataka nikwambie, wanapohusu kwa sababu kuvuka kwao kuna kutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na maana hata wewe kuvuka kwako uliwategemea wengine waliovuka. Tumesimama hapa mbele za Mungu, ingelikuwa hata sisi tukakutenga wewe, usingelipokea hiyo nuru ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Lakini tulipoinuliwa tukatanguliwa, na ndio maana wewe unapokea hiyo injili siku ya leo. Kwa hiyo hata wewe unapolipokea neno, wewe Mungu amekuweka wewe kwa ajili ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hao walioko gizani wanakusubiria wewe ili waweze kutoka. Nilizungumza asubuhi kwa upana, nikitumia maeneo haya mawili ambayo nilisoma hata asubuhi. Neno kutoka kitabu cha Daniel sura ile ya 9, na neno kutoka kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Na nilipofafanua kitabu cha Danieli
Niliwaambia kwamba Danieli akiwa katika kusoma vitabu vya kumbukumbu, kisoma vitabu kama ilivyokuwa kawaida yake, kusoma maandiko, ndipo ndani yake akafunguliwa hekima ya kuelewa ya kwamba kumbe Mungu kwa kinywa cha Yeremia alipotangaza adhabu kwa Israeli, aliwaambia watakwenda uhamishoni kwa miaka 70. Na Danieli akijipima na kuhesabu katika maandiko, anaikuta 70 na karibia. Ndipo akainuka Daniel, akanyenyekea mbele za Mungu, akimkumbusha Bwana ya kwamba 70 imekaribia. Lakini Danieli alipoinuka, ukiingia katika sala yake, nilikwambia hata hawa muda ule wa asubuhi, Danieli alipokuwa kwenye ile sala, anaonyesha pamoja na kwamba yeye ni mtu aliyemwishia Bwana, aliyekuwa mcha Mungu, pamoja na kwamba yuko uhamishoni, lakini mtu ambaye taa yake ndani haikuzima, lakini wakati wote alijiweka katika uhusiano mzuri na Mungu. Lakini alipotambua kwamba yuko uhamishoni, na akijua ya kwamba dhambi ya jamii ni dhambi ya watu wote, jamii inapokosea hakuna mtu anaweza akasema mimi sihusiki kwa sababu ni wao walikosea. Kwa Daniel, ukitazama ile sala, anaanza kutubu kwa ajili yake, anatubu kwa ajili ya wazazi wake, anatubu kwa ajili ya viongozi wake. Na anapoyafanya haya yote, anayafanya akijua yeye ni sehemu ya jamii aliyonayo, na kwamba ni yeye aliyepewa neema ya kujua au kupata maono yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya nyakati. Kwa anajivika mzigo mzima kwa ajili ya jamii yake na kutafuta rehema kwa ajili ya jamii nzima. Kwa ukiyatazama yale maneno ya toba, anatubu kwa ajili yake, anatubu kwa ajili ya makosa ya wazazi wake, anatubu kwa ajili ya makosa ya viongozi wake, anatafuta mlango wa rehema kwa ajili ya Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuwa sema pia na kufafanua katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, nikawaeleza kwamba wakati ambapo Israeli alimtenda Mungu dhambi, na haya yalikuwa majira baada ya maongozi ya maamuzi mwanamke aliyeitwa Debora, aliyewaongoza Israeli kwa haki yote, na neema ya Mungu ikawajia wana wa Israeli, na Israeli wakaishi kwa neema kubwa. Na baada ya utawala wa nabii mke Debora ulipopita, Israeli kwa sababu ya amani, kwa sababu ya raha, kwa sababu ya maisha mazuri walioishi, kama ilivyo kwa tabia za wengi, wanapokuwa katika mateso, wanapokuwa katika dhiki, tuna nguvu kubwa ya kutafuta uso wa Mungu. Lakini tunapofanikiwa na kuinuliwa, wako wale ambao wanapata bahati mbaya ya kumsahau na kumsahau uso wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ya amani ambayo Israeli walikuwa nayo, wakajisahau, wakaiendea miungu mingine, wakatamani maisha ya watu wengine. Biblia inatuambia Mungu akakasirika, akaliinua taifa la Wamidian, wakawapiga Israeli, na Israeli wakateseka kwenye mateso makubwa. Israeli wakalia. Nikiwarudia haya nilipozungumza asubuhi, bahati mbaya sana kwa Israeli, kile ambacho hata sisi wengi ni makosa yetu hata leo, walipokuwa wanaumizwa, Midian wanakuja wanaharibu uchumi wao, maandiko yanatuambia Israeli wakajitengenezea mashimo, wakajitengenezea ngome za kivita zao wenyewe. Na walipojitengenezea hizo ngome za kivita zao wenyewe, Wamidian walipokuja, walikuja kwa sababu walikuwa na kibali cha Mungu juu ya maisha ya Israeli, ili kumtesa Israeli akumbuke habari ya toba, akumbuke kugeuka na kumgeukia Mungu aliye hai. Maandiko yanasema Israeli wakakimbilia kwenye mashimo, Israeli wakakimbilia kwenye hizo ngome zao. Kwa kadri walivyokwenda kwenye mashimo, ndivyo walivyoharibiwa. Walipoinuka wa Midian, wakachukua mifugo yao, wakaharibu mazao yao, na kila walipokuwa wanaruhusiwa kuja, yalikuwa ni majira ambayo mifugo yao ndio imezaliana, imeshamili.
Na walipokuwa nakuja ndipo wakati ambapo mazao yao yamezaa, yamekomaa tayari kwa mavuno, ndipo Wamidiani waliinuka juu ya Israeli. Lakini kukumbusha neno hili, walikuja kwa kibali cha Mungu. Hawakuja kwa sababu ya kitu kingine. Nguvu na uweza waliokuwa nao ni kwa sababu Israeli alikuwa amemtenda Mungu dhambi. Kwa maandiko anasema kwa kadri Israeli alivyoendelea kunyamaza kimya, ndivyo adhabu ilivyozidi kuwa kubwa juu ya Israeli. Wakakaa kwenye mateso kwa miaka 7, sio kwa sababu Mungu alikuwa hawezi kuwasaidia, lakini kwa sababu Israeli hawakupata neema ya kugeuka na kumtazama Mungu aliye hai na kutafuta msaada wake. Mateso yakazidi kuwa mengi kwao. Baada ya mwaka wa 7 ndipo Israeli wanakumbuka kwa wingi wao, wakalia, wakapiga kelele, wakamsemesha Mungu kwa maombi, kwa kulia. Na baada ya machozi yao mbele za Mungu aliye hai, ndipo Mungu akamtuma nabii, akaama madhabahuni pa Bwana, ni neno la kinabii kwa ajili yako, lina kitu linazungumza kwa ajili yako na kwa ajili ya moyo wako. Kwa unapokuja madhabahuni pa Bwana nyakati hizi nzito za maombi ya toba, usije tu kwa sababu neno huwa linahubiriwa, lakini amini ujumbe unaosema na moyo wako ni sauti ya Mungu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anajua mahali unapopitia. Mungu anajua kama gumu unayoyapitia, naye anajua mahali pa kukuvusha. Kwa hiyo anatutuma kwa ajili yako kwa sababu anajua mahali unapopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazungumza kama mchungaji ambaye kiuhalisia siyajui maisha yenu, kiuhalisia sijui familia zenu, wala sijui historia ya koo zenu, lakini ninajua wako wengi ambao ninapozungumza, na hata wengine wako ndani ya nchi, wengine nje ya nchi. Hata asubuhi tulipozungumza kwa asubuhi ile, kuna mmoja akiwa Sweden amenitumia message, ananiambia, mchungaji, umeendelea kuzungumza na maisha yangu na umenivusha kwa mahali pakubwa, nami naamini baada ya kumaliza semina hii nitakuwa nimevuka kabisa kwenye mapito yangu. Lakini nahubiri wala simjui, sijawahi kumuona usoni, hajawahi kuniambia habari ya maisha yake, lakini kilituma neno juu ya madhabahu kwa sababu ni neno la Mungu anayowachua ninyi. Anasema na maisha yako akijua mahali unapopitia ili lipate kukuvusha. Israeli akamlilia Bwana, na katikati ya machozi yake Mungu akatuma nabii aseme na Israeli ya kwamba umeiacha njia ya Bwana, lakini yakupasa kugeuka. Na baada ya Mungu kusema na Israeli, na asubuhi nikasema tena maneno haya ya kwamba ndipo Mungu akamtuma malaika nyumbani kwa Yoash Mwombezi, aliyekuwa mganga wa kienyeji, aliyekuwa na madhabahu ya kuagulia, miongoni mwa watu waliosababisha Israeli akaiacha njia ya Bwana, aliyekuwa mkosaji Yoash. Lakini hapo hapo ndipo Mungu akarudi, akatuma malaika wake, na malaika wakamkuta mtoto wa mzee Yoash mdogo aliyeitwa Gideon. Wamesema alikuwa anapepeta ngano akiwa amejificha kwenye shinikizo ili Wamidiani wasije wakaiona. Kwa hiyo ndipo malaika akaenda hapo kwa mganga wa kienyeji, kwa hiyo mchawi. Alipofika nyumbani mwake akakutana na Gideon. Najua kuna nyakati ni nyepesi kwa ajili ya watu, lakini kuna nyakati ni nzito. Na mahali nilikuwa nahubiri ujumbe huu nikatoa mfano huu, nikasema ni sawa na nyumbani kwenu kuna pikwa gongo, nyumbani kwenu kuna uzwa bangi inafahamika, alafu ghafla akatokea maaskari wanaofahamika wakaja nyumbani kwenu, alafu wakakusemesha ya kwamba hivi ndivyo rais ametutuma kwa ajili yako, kuna jambo la maana, jambo la kuinuliwa ambalo anataka azungumze nawe, kwa hiyo ametutuma tukuchukue ili tukupeleke kwake. Hivi moyoni mwako utafikiri nini? Narudia tena kwa ajili yako nielewe. Nyumbani kwenu panapikwa gongo, nyumbani kwenu panauzwa isokoto ya bangi, na sio kwa siri inafahamika, na wakaja askari na mavazi yao wanasema ametutuma mheshimiwa rais kwa ajili yako, na tumekuja kwa sababu ana neno kwa habari ya nyumba hii. Akilini mwako na kwenye mawazo yako kutakuja mambo gani kwenye moyo wako? Nimetumia mfano huo rais ili unielewe. Malaika wameshuka nyumbani kwa mganga wa kienyeji,
Malaika wameshuka nyumbani wa mtu ambaye anajijua ni masikini, lakini wanazungumza na kijana ambaye anajijua ni mtoto mdogo. Tamaduni za kijamii, hali zetu za kawaida ndizo zinatupa nafasi kwenye mazingira tulionayo. Hali zetu za kawaida ndizo zinatupa nafasi, yani wametuwekea nafasi kulingana na hali zetu za kawaida. Tunajijua. Wakati fulani nikiwa nafanya kazi kwenye ofisi ambayo sio kanisani, kabla sijaingia kwenye uchungaji, kiongozi wangu aliwahi kuniambia, bwana mdogo, omba nafasi hii kwa sababu nadhani unaweza. Nikiangalia kwenye vigezo walivyotoa, wanasema uzoefu miaka 6 kwenye hiyo nafasi. Wakaeleza na mingine, muombaji awe na degree, muombaji awe na uzoefu kuanzia miaka 6, muombaji awe ametumika kwenye idara hii na hii. Nikijitazama kwenye vile vigezo, nilikuwa ninakizi kigezo kimoja tu cha kuwa na degree ya chuo kikuu, ndicho nilichokuwa nacho. Lakini kazini nilikuwa na miaka 2. Ukienda upande, yani karibu kila ambacho nilikuwa ninaambiwa nilikuwa sikizi vigezo. Kiongozi wangu akaniambia, ninaona bwana mdogo unafaa, andika barua, omba. Nikaambia, mzee samani, siko tayari kuharibu kazi za watu. Sitaomba kwa sababu najua sina vigezo. Nikaogopa nafsini mwangu, mpaka ilifika mahali wakanishinikiza kwa nguvu, ndio niliandika barua nikaomba. Na nilipoandika wala ikuchukua muda. Wakati mimi naogopa, viongozi wangu ndio walikuwa wanamlazimisha meneja wangu, mwambie bwana mdogo aandike kwa sababu tunajua anaweza. Nilipoandika dakika chache nikapigiwa simu, njoo kwenye interview. Nikiwa kwenye chumba, yani nafanya interview, wakati wao tayari walishakusudia kuniondoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kibinadamu nilishajua sifai, hata vigezo vinasema sifai. Na nikakalia hicho kiti kwa mwaka mmoja. Baada ya mwaka likashuka la pili tena, lina mavigezo vikubwa kuliko hayo. Meneja akaniambia, sasa bwana mdogo, safari utaandika barua. Nikamwambia, mzee, sitaandika kwa sababu najiona kabisa nisije nikaharibu kazi za watu, sifai. Nikakataa. Na majira walilazimisha, lakini niligoma, hata barua sikuandika. Kwa sababu nikiitazama ile kazi, nikiwatazama watu wengine, nikiwaangalia nilionao ofisini, lakini hao ninaokutana nao kwenye vikao na kwenye maeneo mengine, sikudhani kama ninastahili. Nikiitazama miaka yangu 3 ya ofisi, sikudhani kama ninastahili. Kwa nilipoambiwa andika, nikaambia siandiki. Lakini uliposhuka walaka wa zile nafasi, kwa wengine walioandika wakaomba kwenye matawi mengine wakapewa, lakini kwenye tawi letu wanashusha walaka, ile nafasi niliyopaswa kuomba nikachaguliwa mimi, ndio nikapandishwa pale juu. Lakini sikuomba kwa hofu. Nafsi yangu na mawazo yangu kibinadamu, nilijiona sifai. Ndivyo tabia zetu wengi, kwamba huwa tunajihukumu kwa ajili ya mazingira tunayoyatazama mbele na kudhani hatuwezi. Na hapo wengi wameshindwa kuinuliwa, na wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya tabia ya kujitazama. Tumeshindwa kuruhusu makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya hofu. Lakini asubuhi niliwaambia, kinachofanya kazi ndani yako sio binadamu wako, lakini ni nguvu ya Mungu aliye hai. Anakwenda malaika kwa Yoashi, anamwambia, ewe Gideon, uliyependwa na Bwana, uliye shujaa. Gideon anatazama, anasema, haiwezekani, jamaa yangu ndio masikini katika Manase, lakini tazama mimi ni wa mwisho kwenye kuzaliwa, hivyo vyote havinipi kigezo. Lakini akijitazama ni mtoto wa mganga wa kienyeji, anawezaje kuzungumza na malaika? Gideon akataa kupishana na gari ya mshahara iliyokuja kwake, akalumbana na malaika, akashindana na malaika. Haiwezekani. Analumbana sio kwa sababu sio majira ya Bwana kuwainua, analumbana kwa sababu za kibinadamu ya kwamba haiwezekani. Mungu aliyemwezesha Gideon atayawezesha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Inarudia tena, Mungu aliyemwezesha Gideon ni Mungu atakayekuwezesha wewe katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi aina ya familia ulionayo, haijalishi historia ya maisha ambayo tayari umeishi, lakini ninapozungumza habari ya ujumbe huu wa toba,
Ninarudi pale mwanzoni kwamba toba ni kugeuka. Ni ujumbe utakao kuvusha, na maombi yangu mbele za Mungu, Mungu akupe ujasiri wa kuelewa hiki ninachokuambia, kwa sababu wewe umewekwa kwa ajili ya wajibu mkubwa, na Mungu atakutumia kwa ajili ya makusudi yake. Gideon akashindana na Mungu, akashindana na malaika, lakini Mungu akaendelea kumsisitiza Gideon ya kwamba sikia Gideon, utawapiga wewe wa Midian kama mtu mmoja, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Ya kwamba haitakuwa wewe, lakini utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Kiendelea kule mbele, Gideon alishindana sana na Mungu, akagombana, mwisho anamwambia nipe ishara. Hizo ishara zinatimia. Wakalumbana na Mungu, ameendelea kushindana na malaika, lakini mwisho wa mambo yote Gideon akasema maneno haya: ole wangu mimi, maana nimebishana na Mungu uso kwa uso. Gideon anaponyenyekea kwa maneno haya ya kwamba sasa ametambua ya kwamba huyu ni Mungu, ndipo Mungu anamuinua Gideon, anamwambia sasa nenda ushughulike na mambo ya nyumba ya baba yako. Kavunje ule mwashela, kaharibu madhabahu yake, tumia mifugo ya baba yako, yule ng'ombe dume ukachinje, nenda ukazivunje madhabahu za baba yako. Na Gideon akafanya haya yote, na alipokamilisha Gideon, Biblia andiko natuambia aliyafanya usiku, kwa sababu aliogopa watu wa mji wasije wakamjia juu wakamdhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mengi uko ninakokwenda nitayagusa ninapozungumza asubuhi kisiku ya kesho, lakini neno nalotamani nirudie asubuhi. Nilikwambia hatua ya kwanza ya toba ni kujua tatizo. Hatua ya kwanza ya toba ni kujua tatizo. Kwa namna yoyote, ili uweze kuwa na uwezo mpana, iwe katika maisha ya kiroho au wataalamu wa maendeleo watanisaidia, lakini ili uweze kufanikiwa, swala la taarifa ni muhimu, na Waingereza wanasema information is power. Taarifa mbalimbali, taarifa sahihi kwa habari ya kile unachokihitaji kwenye kuvuka kwako ni kitu cha msingi sana. Na itafuta kuingia kwenye biashara, taarifa sahihi juu ya biashara unayotaka kuingia nayo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hata kwenye matengenezo, kuwa na taarifa sahihi kwa habari ya mambo yaliyosababisha uharibifu ni swala la msingi, ili ujue mahali pa kutengeneza. Huwezi kuanza matengenezo ikiwa hujui kitu ambacho kimesababisha uharibifu ulionao. Kwa hiyo hata Mungu anapotenda katika Biblia, nimekusomea neno kwenye Danieli kwa makusudi ili kukuonyesha ya kwamba miaka yote 70 Israeli wamekaa katika utumwa, kulikuwa na ukimya wa taarifa. Lakini 70 inapofika, ndipo Mungu anauweka ufahamu ndani ya Danieli. Danieli anapata kwa upana ya kwamba kumbe mateso yetu na utumwa wetu tuliofukuziwa katika nchi ya utumwa, Mungu alikwisha kusema kwa kinywa cha Yeremia ya kwamba ni miaka 70, na kwamba tumepelekwa utumwani kwa sababu wazazi wetu, viongozi wetu waliacha kuitii sauti ya Mungu aliye hai. Na hayo utayaona baada ya mstari wa 3 kida pale mbele, ile sala ya Danieli anaposema nikajivika mavazi ya magunia, nikaacha kula chakula kizuri, nikashuka magotini pa Bwana, nami nikamuomba Mungu ya kwamba Mungu turehemu, kwa sababu tumekutenda dhambi, sisi na wazazi wetu, sisi na viongozi wetu, kwa sababu tuliacha kuisikia sauti yako. Hata ulipowatuma manabii wako tuliwatesa tukawaangamiza. Uliposema na mioyo ya baba zetu, uliposema na mioyo ya viongozi wetu, waliacha kuitii sauti yako Baba. Lakini sikia, sisi ni wenye dhambi, hata tuna haya ya uso kukutazama, lakini twende wapi? Kwa sababu kwako kuna rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Danieli anaposhuka, anaonyesha ya kwamba alipokuwa katika kusoma yale maandiko, alipata uhalisia wa tatizo alilonalo, lakini na yale ambayo Mungu alisema kwa ajili yao. Kwa hiyo akalijua tatizo ya kwamba walitenda dhambi, wazazi wao walikuwa na kiburi, viongozi wao walikuwa na kiburi, wakaacha kuisikia sauti ya Mungu, wakawaumiza manabii, wakawatesa wakina Yeremia, na ndiyo Mungu akashuka, pamoja na kwamba aliwasemesha hawakutii. Danieli anaposhuka
anazungumza kuhusiana na tatizo, na kutoka kwenye tatizo ndiko anaomba rehema mbele za Mungu aliye hai. Kwa tunapozungumza leo ya kwamba tunapozungumza habari ya toba, hatua ya kwanza ya toba ni kujua tatizo. Na hautajua tatizo kwa sababu tu unataka kujua, lakini utajua tatizo kwa sababu ni Mungu anayefungua milango ya taarifa kwa ajili yako. Kuna mambo yaliyotendwa, nilisema hata asubuhi wakati haupo, walifanya viongozi, walifanya waliotutangulia, waliokuwa na hatima juu yetu, na nikasema wakati mwingine hata wazazi wako hawakuwepo, kwa hiyo hata wao hawajui. Na kwa hayo walioyafanya yakafungua milango ya uharibifu kwa ajili ya maisha yako. Yako mauharibifu makubwa. Nawezekana wengine kwenye historia za magonjwa, na wengine kwenye historia za kufanikiwa. Unashindwa kuvuka sio kwa sababu hupasi kufanikiwa, lakini unashindwa kuvuka sababu kuna maagano, kuna maapizo, kuna manyuizo yaliyofanywa wakati fulani yakaweka uharibifu kwenye maisha ya vizazi. Waliweka maagano ya kwao, unazaliwa leo katika neema hii, lakini ardhi, lakini kule nyumbani, lakini kwenye ukoo umeshikilia mambo fulani ambayo wewe wala huyajui, lakini wao wanajua. Na wengine wakiinua kwenye maisha ya ndoa, wamepata neema kuingia kwenye ndoa, lakini tazama hayo maisha wanayopita nayo yalivyo na mitego, yalivyo na vifungo, na kila umeutafuta uso wa Mungu lakini haiwezekani. Kila unapojaribu huwezi kuvuka. Ndoa imekuwa mateso, hata unafika bado unauliza kwa nini niliingia. Lakini kuna maeneo mengine nazungumza na watu wanakuambia mchungaji hata hatuelewi. Yaani ukienda kwenye historia ya vizazi vyetu kwa baba kuna mambo haya, yaani kwa baba matatizo yake ni haya. Na mtu mmoja akaniambia mchungaji, yaani kwetu kila mmoja alianza kwanza akazalia nyumbani, na kutoka hapo ndipo akaja kuolewa. Mwingine alizalia nyumbani ndipo akajikabidhi kwa mwanaume, mwingine alianza kuishi na mwanaume na baadaye ndio akatengeneza ndoa. Anasema hakuna aliyepita katika usahihi, lakini kila aliyeingia kwenye maisha ya ndoa alianza kwa uharibifu, na wengine bado tuko huko hata sasa hatuelewi ni kitu gani. Yaani yako mambo mengi yamejengwa kwenye historia na misingi ya maisha ya watu. Ninaposema habari ya toba, ninarudia tena ya kwamba mko wengi hata mchui kile ambacho kilitendwa kwa ajili yenu, na mnapita kwenye hayo mateso tu. Wengine mkikaa mnaambiwa aina hii ya magonjwa, Shazi alikufa katika njia hiyo, aina hiyo magonjwa, na ndio baba alikufa kwa njia hiyo, aina. Yani yako mambo mengi yameinuka ambayo hata ufahamu wako haujui. Lakini ninapozungumza habari ya toba, kazi ya majira tulionayo, Mungu ana tabia ya kuwasemesha watu, wala huwa hanyamazi kimya, kwa sababu historia mambo usiyojua imeandikwa viganjani mwake. Hakina Danieli walikaa wakatupika pamoja na uaminifu waliokuwa nao, lakini wakati wote walijiona tu wako utumwani, wako Uajemi, wako matesoni, wamekaa kwenye utumwa, wanajiona utumwa. Lakini majira ya Bwana yalipofika, Mungu akaufungua moyo wa Danieli, akamuonyesha hii ndio dhambi iliyotendwa na watu hao viongozi wenu, na ndio maana nilikasirika. Anasoma kwenye maandiko, kumbe ilishaandikwa kwa ajili yao ya kwamba wanakwenda utumwani kwa ajili ya dhambi yao, lakini ni miaka 70 Mungu atawatoa. Danieli anajivika ufahamu, anashuka kwenye toba kusema kwa habari ya wana wa Israeli. Mungu anafungua waziwazi. Ukitaka kujua hilo, nenda baada ya sura ya 9, nenda sura ya 10. Italigusa hata leo unapoendelea. Ukienda sura ya 10 unakutana na majibu ya Danieli, kwamba alipojipa ufahamu na kuomba, nasema aliendelea kuomba na kuta ukimya. Kila akiomba ukimya, kila akiomba ukimya. Wiki ya kwanza hakuna majibu, lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu Danieli alimjua Mungu aliye hai. Wiki ya kwanza kimya, wiki ya pili kimya, wiki ya tatu inapokwenda kuisha ndipo malaika wa Bwana anafika. Anapofika anamwambia Danieli, wewe uliyependwa na Bwana, yasikie maneno haya ya kwamba tangu siku ya kwanza ulipojipa ufahamu sisi tulitumwa kwako, lakini huyo mkuu wa Uajemi alituzuia, hivyo tumefanya vita kwa majira yote. Leo ni siku ya 21 tumekuja kwako, na hau ndio ujumbe ambao Mungu ametutuma kwa ajili yako. Kwa hiyo Danieli alikuwa hatembei katika vitu tu vya kawaida, lakini aliongozwa na taarifa zilizohifadhiwa mbele za Mungu aliye hai juu ya taifa lake Israeli. Kwa kila alichokuwa anatubu, kila alichokuwa naomba, alikuwa hatembei kwenye kuomba kwa sababu amesikia, lakini alikuwa naomba kwa sababu Mungu alimpa taarifa sahihi kwa habari ya yale wanayoyapitia. Na Danieli akang'ang'ana siku ya 21
ndipo malaika anafika anamwambia, sikiliza, tangu siku ya kwanza ulipojipa ufahamu na kuomba, mbingu zilitutuma na sisi tulitumwa kwako. Kwa hiyo ulipoendelea kuomba na kung'ang'ana Daniel, leo ni siku ya 21, ndipo tumeweza kumshinda mkuu wa Uajemi. Tunaposema mkuu wa Uajemi, sio mkuu wa serikali ya Uajemi kibinadamu, lakini mkuu wa Uajemi katika ulimwengu wa mapepo, mkuu wa Uajemi aliyewazuia malaika wasimfikie Danieli. Lakini neno langu kubwa, Danieli alisimama katika taarifa ambazo Mungu amezituma kwake. Sasa ukimlinganisha Danieli na Gideon, ipo kuna neno kubwa ninataka niseme nao, ambao ni ujumbe niliuacha kwa ajili ya jioni hii. Tunapotafakari habari ya kujua tatizo, ambao ndio ajenda ya kwanza ya toba, ukienda kwa Gideon, wakati malaika anamwambia Gideon, wewe shujaa uliyependwa na Bwana, wakati wa tayari nabii alikwenda akawaambia Israeli habari ya dhambi yao, Gideon akakusanya hasira ndani ya moyo wake, ya kwamba Mungu alisema na babu zetu alipowatoa Misri, ya kwamba amewamilikisha nchi hii, alitutoa kule akatuleta hapa, na alishasema kabisa kwamba nchi hii ametumilikisha sisi. Lakini ndiye Mungu aliwaruhusu wa Midian wakatupiga. Yani badala ya Gideon kuitazama dhambi na kuitafuta toba, Gideon amekusanya hasira mbele za Mungu. Kwa hiyo nabii malaika anaposema na Gideon ya kwamba uliye shujaa, anakija anataka kusema na moyo wa Gideon ili amuelekeze yale makusudi na neema ya Mungu aliyokusudia kwa ajili yao. Gideon anataka kushindwa kuipokea neema ya Mungu kwa sababu amejaza hasira juu ya taarifa alizozipokea. Ndio anaanza kupambana na malaika. Inawezekanaje? Maana mimi ni mdogo. Inawezekanaje? Maana sisi ni masikini. Inawezekanaje? Kwa sababu ni Mungu huyo aliyesema amewamilikisha baba zetu nchi hii. Lakini leo ni Mungu huyo ambaye ametupiga, amewaruhusu wa Midian wametutesa miaka yote hii. Huyo ni Mungu wa aina gani? Anashindana na taarifa. Lakini Mungu anakuja sio kwa bahati mbaya, alishaandika, alikwisha kueleza, lakini majira haya anakuja ili amtoe Israeli kutoka mateso yake. Neno ninalotaka nizungumze hapo, Mungu hata nyamaza kimya kwa ajili yako. Mungu atakusemesha, Mungu atakuonyesha. Na majira haya tunayokwenda nayo na maombi tunayofanya, Mungu hata nyamaza kimya. Lakini neno langu ni hili, taarifa unayoipokea unaijua kwa mipaka gani? Umejua kwa kiwango gani taarifa unayopewa? Maana ili uvuke ni lazima umshirikishe Mungu. Sio kwamba Mungu hajui mahitaji yako, sio kwamba Mungu hajui tatizo lako. Mungu anajua, lakini Mungu ameweka uhuru kwa mwanadamu. Kile unachoomba ndicho Mungu anakutendea. Na ndio maana tunapozungumza habari ya wokovu, wokovu upo, na wokovu ni bure. Umekuja kwa njia ya Yesu Kristo, upo katikati yetu. Na kwa sababu hiyo wengine wanajiuliza maswali, ikiwa tumeokolewa bure na Yesu alishakufa kwa ajili yetu, sasa kwa nini haya mengine yote? Swala la kuipokea hiyo neema, swala la kupokea huo wokovu upo kweli kwa ajili ya kila ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo wokovu upo, hiyo neema ipo, lakini ipo kwa kila anaye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Je, hujanielewa eneo hilo? Kristo alikufa kwa wanadamu wote ili awaunganishe katika neema ya Mungu. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Lakini swala la kupokea wokovu tuliokusudiwa ni swala la maamuzi ya nafsi yako. Unapomwambia Mungu nimekubali. Na ndio maana kwenye ubatizo tutakwambia sema hadi ya ubatizo. Utasema mimi namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, najitoa kuwa wako Yesu, nikutumikie, nikutegemee kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Amen. Kile kiapo kwamba ninakataa kutumikia miungu mingine, kutumikia mambo mengine, kuitumikia dhambi, lakini mimi nimejikabidhi kwako Yesu, nitakutumikia wewe kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Ndicho kiapo kinakuingiza katika ubatizo. Sasa tunaapa kwa sababu tunakiri na kukubali ya kwamba wokovu ulioachilia kwa ajili yetu, mimi nakubaliana nao.
Na hiyo ni sawa na neno ambalo nimesoma nao, lile neno la Kumbukumbu la Torati 30. Mungu anasema nimekuwekea baraka lakini nimeweka laana. Uchaguzi wa baraka ulana ni wa kwako. Sasa uchaguzi wa wokovu ni wa kwako. Ukiutaka wokovu unaupokea kwa kukiri mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anawasemesha watoto wake na anaweza kusema nawe kwa njia nyingi. Hana njia moja ya kusema. Unaweza kusikia katika ndoto, umelala usiku ukayajua mambo ambayo hukuwahi kuyajua. Mimi ni mchungaji ninayeketi katika mashauri na watu mbalimbali. Ninakaa na watu na wakija wananiambia, mchungaji, nimelala usiku nikaota ndoto, nimeota 1 2 3. Mchungaji, nilala usiku nimeota habari ya ardhi ya nyumbani kwetu, nimeota habari ya ofisini kwetu. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo unaweza hizo taarifa zinazokuja sio kwa bahati mbaya. Mungu anakusemesha. Kuna wengine wanasikia kwa njia ya maono, wana neema hiyo. Unaweza ukaketi unazungumza na watu. Naweza kukaa nikiwa hapa madhabahuni na hubiri, neno linapopita kuna mwingine anaweza asielewe, lakini wewe neno likipita linakuwa la tofauti kuliko neno ambalo uliwahi kulisikia majira mengine. Kwa hiyo linapopita katikati yako, Mungu anaweza akaamsha kitu kwa ajili ya maisha yako, akakusemesha, likaugonga moyo kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo anaweza akasema Mungu na wewe kwa mahubiri ya madhabahuni, anaweza akasema nawe kwa njia ya ndoto, anaweza akasema nawe kwa maono, anaweza kusema nawe kwa maandiko kwenye vitabu unaposoma. Wakati vile za kuwa kawaida tu, lakini kuna jambo unaweza kulisoma kwenye vitabu likaugusa moyo kwa namna ya tofauti, maana limebeba mafunuo ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na watoto wake. Na majira haya tunaposema kwa habari ya toba, Mungu ana njia nyingi za kusema na maisha yako, za kusema na yaliyo sirini kwa habari ya maisha yako. Kwa swala la msingi sio unasikia kiwango gani, lakini unaelewa kiwango gani kile ambacho Mungu anakusemesha. Hapo pana mtego mgumu sana. Labda niulete kwa mfano huu, utanielewa. Na huo ndio ujumbe wangu wa jioni ya leo. Wakati fulani nikiwa ninatumika mahali fulani, walinijia wapendwa fulani, na wale wapendwa waliokuja wakaniambia, mchungaji, tunaomba msaada. Ya msaada wa nini? Kasema, mchungaji, tunapata shida, tumeingia kwenye tatizo. Kaambia karibuni. Wakaniambia, mchungaji, maisha yetu ni ya kawaida na tumeishi katika kawaida kama wengine, na hatukuona tatizo. Yani tuliona ndiyo kawaida, na tuna miongoni mwetu ambaye kwa kweli yeye amefanikiwa kuliko sisi, na tuliona ni kawaida kwamba amefanikiwa kuliko sisi. Tunamheshimu kwa sababu riziki Mungu anampa kila mtu kama apendavyo. Kwa amefanikiwa kuliko sisi, lakini sisi tuliona kawaida. Amekuwa msaada kwetu, amekuwa msaada kwa wazazi, na maisha yetu ni mazuri tu. Na mazuri kwa sababu tunamtegemea yeye. Lakini ukija uchumi wa mtu mmoja mmoja, mambo sio mazuri. Lakini hatukupata shida kwa sababu tunaona ni kawaida. Kasema, lakini siku moja tulikuwa tumekaa kwenye television, na tulipokuwa kwenye television ilikuwa ni kipindi cha mahubiri mahali fulani, na kikawa kinarushwa kipindi cha mahubiri. Kwa hiyo hawa wamekaa kwenye television wanaangalia na kile kipindi kinaendelea, yani kama hivi tunavyoendelea na ibada, na watu mbalimbali wakawa wanakwenda, na huyu aliyekuwa anahusika akiendelea, wengine anawawekea mikono na waombea, anakwenda wengine anawatolea unabii, wengine anawaeleza. Kwa hiyo wanaendelea, na walipokuwa wamekaa, ghafla yule ndugu yao aliyefanikiwa kuliko wao akasogea pale mbele. Wanashangaa, ndugu yetu tuyaone leo. Kwa hiyo aliposogea kwenda kwa yule ndugu, yule mtumishi akamwambia, wewe huna tatizo lingine, lakini ulitumia vipawa vya ndugu zako kichawi. Umewaacha ndugu zako wanateseka na umekuwa tajiri badala yao. Ili utoke kwenye shida ulionayo, nenda upatane na ndugu zako. Wanaona kwenye television, wakatazamana usoni. Yani ndio wale ambao nyota zao zilitumika kichawi ili kumneemesha huyo ndugu yao. Sasa leo wameinuka, wako ghafla wanatazama kwenye television. Hiyo ndio wanamuona ndugu yao akiambiwa maneno hayo. Wakainuka ghafla
wakajibeba mpaka nyumbani kwao kwa wazazi. Walipofika wakamwambia baba ya kwamba, baba, unajua tuliowaona huko. Sasa kwa bahati mbaya sana, walioona ile tukio ni wao tu, hao waliokuwa wanatazama miongoni mwa ndugu zao. Wakabebana wakaenda kwa baba. Wale vijana walipofika wakamwambia baba 1, 2, 3. Baba akasema, ndicho alichowatendea ndugu yenu? Akasema ndio, na hiki ndicho ambacho nabii amemwambia. Baba akasema, tumsubiri arudi. Baba sio aliyepewa maono yale, wala ndugu wengine sio walioona, na wala baba hana imani ile ambayo hawa wanayo. Kwa hiyo walipofika, baba akamwambia, subirini ndugu yenu arudi. Na ndugu akarudi mpaka nyumbani kwa baba. Kabla hajajieleza ya moyoni kwa baba, baba akamwambia, ndugu zako wamekuja hapa, wameniambia 1, 2, 3 ya kwamba umeambiwa mahali fulani ya kwamba umetumia nyota za ndugu zako ili kupata uwezo ulionao. Yule akagundua yani kumbe imekuwa kesi, kumbe nimeonekana. Akamwambia baba, hata kidogo, wala huko sijaenda. Wakawaita ndugu, wakaketi pamoja na baba yao, wakafanya kikao cha familia. Na walipofanya kikao, yule ndugu akasema, hayo sio, nimeonewa. Wakaitwa wale vijana, wakaletwa kwenye kikao cha familia, na mkuu wa ukoo yuko pale. Wakaambiwa, ombeni msamaha kwa ndugu yenu kwa sababu mmemkosea na wivu wenu. Mambo yakaharibika. Yani badala ya kutengeneza, pakainuka kesi ya familia. Na palipoinuka kesi ya familia, wanatakiwa waombe msamaha kwa ajili ya umbea na kumwonea wivu ndugu yao. Lakini sio kwamba walikuwa wanaona wivu, ni kweli ni kitu walichokiona, na ni kweli walikuwa na ushuhuda kama ni kweli wamesikia. Lakini huyu ndugu alipoona ni kikao cha familia, akasema, no, hii aibu siwezi kuibeba. Akakataa, na alipokataa wakashindwa. Ndipo sasa wanakuja, ndio mchungaji tusaidie, yani haya ndio tuliyopita nayo. Nikamwambia, sikilizeni, mambo ya kiroho hayatatuliwi kwa vikao. Mambo ya kiroho yanatatuliwa mbele za Mungu aliye hai. Mungu anajua shida za kiroho mnazopita nazo. Mungu anajua vifungo mnavyopita navyo. Mungu anajua tabu mlionayo, lakini ni Mungu anayetaka ili awatendee. Na ili awatendee, anasubiri neno la kinywa chako wewe umshirikishe Mungu aliye hai ili apate kutenda kwa ajili yako. Na ili uweze kumshirikisha, ni lazima utajua, atayafungua macho yako, yataona tatizo. Hakuonyeshi tatizo ili uanze vikao. Hakuonyeshi tatizo ili uanze kupambana na watu. Hakuonyeshi tatizo ili uanze kupambana na ndugu. Anakuonyesha tatizo ili urejee mbele zake yeye, umshirikishe, ili yeye akutendee katika uwezo na nguvu zake. Ninarudia tena kwa ajili yako, majira haya utasikia mambo mengi. Na hata wengi mmeharibikiwa, sio kwa sababu Mungu hakuwaambia, lakini hamkujua taarifa mlizopokea mzipeleke wapi. Mlipoelezwa mkapeleka kwenye vikao, mlipoeleza mkapelekwa kwa wapendwa. Wapendwa, hiki ndicho Mungu amesema nami, na wapendwa wakawaharibia hapo mlipokuwa mmesimama. Mungu alipowasemesha ule ujumbe, alipokuambia, ukaacha kumshirikisha Mungu aliye hai, lakini ukawashirikisha watu. Na kutoka huko kuna wengine hata ile roho ya unabii, ile sauti ya kusikia sauti ya Mungu imenyamazishwa kwa sababu ya kushindwa nidhamu ya kujua Mungu anapokusemesha unapaswa ufanye vitu gani. Yakaba wako wengi meharibu hata maisha ya watu wengine ambao Mungu alijua mngewasaidia. Wako watu ambao Mungu amewapa siri za watu ili mpate kuwashirikisha Mungu aliye hai, na Mungu awavushe hao watu. Kuna Mungu amewashirikisha watu aibu ya watu wengine, lakini badala ya kuwabeba katika maombi, badala ya kumshirikisha Mungu, mkapita kwa hekima. Lakini wengi wametafuta vikao, wengi wametafuta kuwashirikisha watu, na kila maono makubwa ambayo Mungu aliyakusudia kwa ajili yako yamezimishwa. Wako watu wameshindwa kuvuka, sio kwa sababu Mungu hajasema na maisha yako, lakini alipokusemesha haukujua mahali pa kupeleka haja za moyo wako, ukawapelekea wanadamu, ukaacha kumpelekea Mungu aliye hai. Ninapozungumza leo, akupae maono ni Mungu aliye hai, anayechua aliyehifadhiwa asirini, ambaye mikononi mwake uko mlango wa kuvusha katika uwezo na nguvu zake. Nasema wako wengi maono yenu yamekufa kwa sababu ya kutokujua kwa nini Mungu amekusemesha.
Huwa ninawaambia watu, na leo nasema na wewe unanisikiliza hapa na wale wanaonisikia mahali kupitia mifumo yetu ya mawasiliano, Mungu anapokusemesha kwa sababu anajua ni wewe utakayewavusha wengine. Mungu anapokusemesha kwa sababu anajua wewe ndani mwake amekuumbia uwezo. Hivyo vipawa ni vya kwako kuisikia sauti ya kinabii, hiyo sauti ya Mungu aliye hai. Mungu anakusemesha kwa sababu anajua ndani mwako liko jicho linaloweza kuona katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hakwenda kwa hao ndugu zako, ndio maana hakwenda kwa wazazi wako, ndio maana hakwenda kwa jamii yako, akakuchagua wewe kwa sababu anajua ndani yako iko sauti ya kinabii. Lakini wako watu wameua maono ya Mungu aliye hai kwa sababu ya kukosa nidhamu ya kujua kwa nini Mungu anawasemesha wao. Ninaposema jioni ya leo, ninasema Mungu anapokusemesha anajua unaweza wewe ili kutengeneza mambo ya wengine. Mungu anapokusemesha anajua kuna kitu amejiumbia ndani mwako na ni wewe mikononi mwako, watu wengine watavuka. Hiyo jamii unayoitazama Mungu anaijua, lakini amekusimamisha katikati yao kwa sababu anajua ni wewe utakayewasaidia. Na Mungu hata nyamaza kimya, lakini atakusemesha. Ninarudia tena, anapokusemesha hakuambii uende watu, lakini anakuambia ili usimame mahali palipobomoka ili Mungu apate kupajenga. Akikutuma mtu atakwambia kawaambie, na huo ujumbe utakwenda kusema. Lakini Mungu anapokusemesha kwa ndoto, ninataka nikwambie majibu yako mikononi mwake, lakini hayamo mwa watu. Mungu akikusemesha kwa habari ya dhambi ya ukoo, usianze kuhangaika na wazazi. Hao ni wachawi, mimi sio wazazi wangu tena. Amri ya 4 nakwambia waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi na baba na Bwana Mungu wako. Haikwambii waheshimu baba yako na mama yako waliookoka. Anakuambia waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi na Bwana Mungu wako. Hata kama umeanguka katika makosa, baba yake Gideon, mzee Yoashi, aliokolewa na tabia za Gideon, wala hakuokolewa na kitu kingine. Mungu akwenda kwa Yoashi, lakini alikwenda kwa Gideon akamwambia ni wewe utakayevunja madhabahu za baba yako. Na Gideon kuilinda heshima ya familia alifanya kazi hiyo usiku, na alipokamilisha kuifanya kazi, asubuhi wanainuka watu wa nchi wanasema mzee Yoashi, na tunajua kwa vyovyote aliyefanya haya atakuwa Gideon, tunaomba aletwe hapa ili auawe. Hawajui kumbe Gideon alivyovaa nizamu ya kuisikia sauti ya Mungu, akanyenyekea na Mungu akaifanya njia kwa ajili yao. Wakati watu wa nchi wanamdhani Yoashi bado ni mganga wa kienyeji, lakini asubuhi anapo Yoashi mlete Gideon, mzee anasema sikilizeni, kama Mungu ndiye Mungu, acheni ajipiganie mwenyewe, lakini yeyote atakayempigania Mungu huyo na auawe. Nafsi ya mzee Yoashi imeshageuzwa kwa tabia za hekima za mtoto wake Gideon. Ninasema na wewe hautashindana na watu kufanikiwa, lakini ng'ang'ana mbele za Mungu aliye hai, ambaye hata nyamaza kimya kwako, ambaye hata nyamaza kimya kwenye maisha yako, atakusemesha. Na leo ninaposema Mungu atasema na nafsi yako, wala hata nyamaza kimya. Anayejua mapito yako, anayejua mateso yako, anayejua taabu yako, lakini nakuthibitishia madhabahuni pa Mungu aliye hai, Mungu hata nyamaza kimya, lakini atasema nawe. Anasema na wewe ili upate kumshirikisha haja za moyo wako. Anasema nawe ili akupe prayer points, zile pointi za kuombea. Ni lazima akupe mahali palipoharibika ili ujue jinsi ya kutengeneza. Ni lazima akupe mahali palipoleta shida ili ujue namna ya kurejea. Mungu atasema nawe, wala hata nyamaza kimya. Na hayo ni maombi yangu jioni ya leo. Mungu aseme na moyo wako. Mungu akufungulie kila chemichemi iliyofungwa ndani. Inawezekana ukuyajua ukatofautiana na wazazi wako. Inawezekana ukuyajua ukafanya vikao vya ukoo kujadili habari ya mambo yaliyoharibika kwenye ukoo, ili mjadili kibinadamu na kushuhudia juu ya madhabahu. Katika mlango shetani wanacheza sana, wakati Mungu anapofungua mlango wa taarifa kwa ajili yako. Na kwa sababu shetani ni roho, naye huwa amekaa mahali ili kusikiliza. Usipokuwa mwaminifu, usipokuwa mwangalifu, utaacha kuenda sawa na makusudi ya Mungu aliye hai, utaingia katika milango ya ibilisi. Nazungumza jioni ya leo na ninarudia tena, Mungu ana njia nyingi
za kusema na watoto wake, na wakati mwingine anaweza hata kutumia milango ambao wala usingelizani na stahili, kwa sababu maandiko yanatambia, maana vitu vyote ni watenda kazi wa Mungu. Anaweza kuwatumia hata hao wachawi wakatoa taarifa kwa habari ya uharibifu wako, kusema wanaweza. Anaweza kutumia vitu dhaifu, hata wachawi wakakwambia uchumbe wa shida ulionayo, lakini mlango wa kutoka hautakuwa kwa wachawi, utakuwa mbele za Mungu aliye hai. Mungu anaweza kutumia mifano iwayo kusema na maisha ya mwanadamu, lakini mlango wa kutoka kwenye maisha yako uko mikononi mwa Mungu peke yake, wala sio kwa wanadamu. Lakini nakwambia mchungaji, nimetumiwa message, na hii message inasema mimi matatizo yangu ni kwa sababu ya shida, kuna maroho sijui gani, na mwisho wa message nimeambiwa sasa niende ili waweze wakanitoe hayo nilio nayo. Ninataka nikwambie, sio mtu atakayeyatoa matatizo yako, bali ni Mungu aliye hai, ambaye anatumia vitu vyote ili kukufikishia taarifa kwa habari ya uharibifu uliopo. Unaweza kusikia mahali popote, unaweza kusikia vyovyote sawa na Mungu alivyoruhusu kwa ajili yako, lakini mlango wa kukutoa, mlango wa rehema uko mikononi mwa Mungu peke yake, ndiye atakayewavusha. Na hayo ni maombi yangu majira haya. Acha Mungu na awatende ninyi katika uweza wa nguvu zake, akusemeshe kila mahali palipoharibika, akusemeshe mahali palipoharibiwa, ili katika wewe usimame mbele zake na Mungu akawatendee katika uweza wa nguvu zake. Ni wewe utakayewavusha wengine majira haya. Natamani uchumbe uwe na hatua hiyo, ili uijue hiyo siri. Maana usipoijua siri hii, utaharibu utumishi ulioko ndani mwako, na wakati mwingine utachukiwa na kuidhalilisha neema na kalama Mungu ameiweka ndani mwako. Kuna watu vinywa vyao havisikiwi, sio kwa sababu Mungu hajasema nao, lakini Mungu alipoweka sauti, Mungu alipoweka uwezo wa kuisikia sauti yake, wakageuka kuwa wambea wa kutangaza siri za wengine, na kwa sababu hiyo wakaharibu ule mtandao ambao Mungu alitaka kutumia kwa ajili ya jamii ulionayo. Lakini leo ninarudia, Mungu anakusemesha wewe, kwa sababu anajua ni wewe utakaosimama na kupajenga mahali palipobomoka. Mungu anakusemesha wewe na atakupa taarifa hizo wewe, kwa sababu anajua umeisikia sauti, na hiyo neema iko juu yako, na ni wewe aliyekuandaa kwa ajili ya jamii pana iliyoharibu hiyo safari. Na kuanzia kwako utachoa mstari yaliyoshindikana kwa majira yaliyopita, yaliyoharibiwa katika mikataba yao. Ninasema ni katika wewe yatajengwa kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi uharibifu uliofanyika, hata kama adui ameketi akafika mahali akajivuna akajisifu kwa ajili yako, ninasema leo inawezekana, kwa sababu Mungu ni wa majira na nyakati. Aliwahesabia 70 Israeli, na 70 ilipofika aliwatoa kutoka utumwani. Ninasema mbele zako ya madhabahu ya Mungu aliye hai, hakuna leo ushindikana mbele za Bwana. Ni Mungu atakayekuvusha majira haya, ni Mungu atakayekutoa wewe na kuitoa jamii yako kwenye mateso mnayopita nayo. Kila taarifa ilizozuiliwa majira haya, ni maombi yangu mbele za Bwana, acha Mungu aseme nawe. Kila uweza uliozuiliwa kwa sababu ya mikataba, kwa sababu ya uharibifu, yeye Mungu aliyesema na Gideon mtoto wa mchawi, acha Mungu aseme na wewe katikati ya maisha yako. Na haya yawe majira ya Bwana kwa ajili ya watoto wake, naye akawatoe kwenye mateso yenu, naye akawatoe kwenye taabu zenu kwa utukufu wa jina lake. Nasema ni maombi yangu majira haya kwa ajili yako mbele za Bwana. Acha Mungu akufungue macho ya rohoni, acha Mungu akuonyeshe njia majira haya, acha Mungu aseme nawe waziwazi, kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Akuondolee kila vikwazo, akuondolee kila uharibifu, akuondolee kila kiza kilichotanda mbele. Lakini majira haya ninatamani Mungu aseme nawe kwa utukufu wa jina lake. Simama mbele za Mungu. Ninaurudia ujumbe huu kwa ajili yako. Wewe ni mtendakazi wa Mungu ambaye Mungu amekuchagua kwa makusudi yake. Unaishi kwa sababu ndani yako bado umebeba vipawa, ndani mwako umebeba makusudi ya Mungu ambayo bado hayajatimia. Kile kitu ambacho natamani pia unielewe vizuri, wewe ni mtendakazi wa Bwana. Mungu amekuweka kwa makusudi yake kwa ajili ya wengine pia. Kwa jioni ya leo ninatamani Mungu atende kitu kwa ajili yako, hata kama yako mambo yaliyoharibika kwa sababu ya kutokujua kwako. Ninatamani Mungu mwenye rehema naye akarehemu kwa ajili yako.
vile vipawa vilivyonyamazishwa kwa sababu ya kutokujua kubeba hiyo kalama Mungu aliweka ndani mwako. Ninatamani Mungu wa rehema aliyesema nao katika sikio lako jioni ya leo apate kuviamsha kwa upya, ili wale wanaosubiri neema yako wapate kuinuka, wakapate kuinuliwa, watolewe kutoka kwenye mateso walionayo. Ninatamani jioni ya leo Mungu wa neema na afanye neema kwa ajili yenu, awatoe kila mahali ambapo adui aliwazuilia. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, mimi nimekuamini. Wewe ni Mungu na unayo makusudi juu ya maisha yangu. Mungu wangu, macho yako yanaona tena yanajua kila uharibifu na kila dhambi iliyosababisha mimi na nyumba ya baba yangu na ukoo wangu na jamii yangu ikaingia kwenye mateso tulionayo. Jicho lako Mungu linaiona kila laana na adhabu ambayo hao waliotutangulia waliadhibiwa, nao wakajiapiza kwa adhabu juu ya vizazi vyao, ambapo mimi ni miongoni mwao. Ninasogea mbele zako Mungu uliye mwaminifu, uliyenipa majira haya kuisikia sauti yako, ile sauti ya toba. Ninakuja mbele zako uliye Mungu wangu, ninatubu kwa habari ya dhambi yangu na dhambi ya nyumba ya baba yangu. Ninatubu kwa ajili ya udhaifu wangu, kila maneno ya kinywa changu yasiyo maana yaliyotamka juu ya mambo mengi. Ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema. Hata maono yaliyonyamazishwa yakauawa ndani mwangu kwa ajili ya kutojua kutunza siri zako. Mungu uliye hai, na kuja mbele zako Baba, ninatubu. Unitazame kwa rehema, usikumbuke uovu wangu wala makosa yangu, lakini kumbuka rehema, kama Habakuki alivyosema nao katikati ya ghadhabu yako. Kumbuka rehema, nami nakuja mbele zako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya nyumba ya baba yangu. Ninaomba toba kwa ajili ya jamii ambayo mimi umenipa. Yesu, kwa damu yako ya thamani ulisema msalabani, yote yamekwisha. Hatia yangu umeimaliza, nami nakuja kwako. Dhambi yangu na makosa yangu ninayaunganisha katika mauti yako, mauti ya msalaba, kufufuka kwako na kuitengeneza nguvu ya utu mpya, mtu mpya ndani mwangu. Kwa jina lako Yesu, ninaiomba nguvu mpya, ninaomba vipawa, ninaomba kalama, uwezo wa kusikia sauti yako Yesu. Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kila maadui waliotumwa kushika agano la uharibifu juu ya maisha yetu, juu ya koo zetu, juu ya madhabahu yako, ninakuja kwako Yesu. Ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako. Hao maadui, hayo mapepo, hiyo mizimu iliyowekwa kutunza uharibifu, malaika wa giza waliosimama kwetu kwenye hizo madhabahu za ukoo wetu, madhabahu za jamii zetu, ili kutunza huo uharibifu, ninasimama mbele zako. Ninajikung'uta uovu na dhambi kwa jina lako Yesu. Hayo mapepo na yakaachilie, hayo machirii na yakaachilie. Mapepo, mapepo kwa jina la Yesu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia uzao wangu, achia vipawa vyangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuinua sauti yako sasa mbele za Mungu aliye hai. Endelea kutubu, endelea kuomba mbele za Mungu, endelea kujikung'uta. Jehova mtakatifu, wewe uliye Mungu, hii ni kazi ya mikono yako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Umesema nasi leo tena kwa habari ya ujumbe wa toba. Wewe ni Mungu unayejua hayo makosa,
unayejua hiyo dhambi kwa ajili ya watoto wako. Ni hawa wakutafutao nyumbani mwako, ni hawa walioshikiliwa katika uharibifu. Ninawainua malangoni mwako, ninasimama kinyume na kila kazi za adui, hizo kazi za kichawi, hizo kazi za kuzimu, mazindiko na kila mikataba iliyofanywa kuzimu na hao waliowatangulia. Ninasimama kinyume na kila dhambi zilizotendwa na jamii